Mafundisho ya Biblia, Bible study asubuhi ya leo, na ikumbukwe kwamba siku ya kwanza tuliangalia maisha ya Yesu Kristo, siku ya pili tukaangalia kifo cha Yesu Kristo, siku ya tatu tukazungumzia kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo, na hivi jana tukazungumzia nini? Maisha mapya ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Na hivi leo, baada ya kutambua maisha mema ndani ya Yesu Kristo, ama maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, leo hii tutajifunza kukua kwa Yesu. Yaani kukua kila siku, daily growth and relationship with God. Yaani kukua kila siku na mahusiano na nani? Na Mungu wetu. Watu wa Mungu, Biblia imeandikwa katika Yohana ama Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza, nasema kwamba kabla ya mambo yote nataka sala, nataka dua, sala, maombezi na shukrani sifanyike kwa watu wote. Lakini leo our key verse itatoka Wafilipi 2. Wafilipi 2:12 hadi 13. Narudia tena. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 12 hadi 13. Biblia inasema Wafilipi 2:12 basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, si wakati Paulo alipokuwapo tu katika kanisa, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, bali tena zaidi wakati Paulo hayuko, akasikia habari kuhusu Wafilipi. Utimizeni wokovu wenu wenyewe. Wanasema itimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa kuogopa na kutetemeka. 15. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa maana Mungu ndiye afanyaye nini? Kazi. Nataka niongee na mtu binafsi. Ni Yesu ndiye anayefanya ujue ni Yesu ametekeleza. Baada ya kuhesabia wokovu, niye ndiye anafanya kazi, alafu watu wengine wakaweze kuona ushuhuda na makuu ya Mungu. Haleluya. Amen. Endelea kumaliza. Kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kutaka kwenu, nia yenu, the will. Alafu na kutaka kwenu kwa kulitimiza lake jema. Ndiyo. Sikia habari kwa usu kwamba mmeshika imani sana, si hata sana wakati nilikuwa na nyinyi, lakini asua hata sasa nisipokuwa pamoja na nyinyi mnashikilia imani. Sisi pia tunangependa kuomba hivi, tutakapomaliza makambi, tutakapoondoka, watu wa Ngararo wakuwe waaminifu ndani ya Kristo, waendelee kukua ndani ya Kristo, ili kwamba hata tunapokuwa mbali tupate habari kwamba kanisa linaendelea. Haleluya. Amen. Hilo ndilo ujumbe. Kukua kila siku na mahusiano na Mungu. Napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze. Kanisa, naomba niwakaribishe katika mafundisho haya. Tangu tulipoanza sasa dakika 5 imepita. Umepata ujumbe gani? Kila mtu hapa asubuhi, nikiamini sijui ni sheria iliandikwa wapi, kila asubuhi, kila boma wanashughulika kutafuta chai ya asubuhi. Yaani naitwa nini? Kifungua kinywa, staftahi. Unashughulika kila asubuhi. Swali ni, Yesu tuko naye kila asubuhi? Je, tunaomba Yesu, tunamuomba kila asubuhi? Je, tunasoma fungu kila siku? Juu kila asubuhi ni kila siku. Yaani namaanisha unaamuka
unasoma fungu, unaamuka, unamwomba Mungu, asante Mungu usiku umenilinda. Nataka niwapeleke darasa nyinyi nyote, naomba niwapeleke darasani. Penduka, angalia kwenye miti huko juu, angalia kwenye mti ule ambao inawapatia kivuli. Hebu angalia, ukiangalia huu mti uko na matawi. Ninaposema matawi inamaanisha branches. Angalia juu, ukiangalia huu mti hapa inaitwa shina, the vine. Inachukua rutuba kutoka chini, inachukua maji kutoka chini, inanyonya vitu kutoka chini. Tazama mti ulivyo hapo. Ukiangalia hii branches haiwezi kuexist, haiwezi kukaa kando bila kushikilia kwenye nini? Kwenye shina. Sasa ni funzo kwetu. Shina ni Yesu Kristo. Mkulima wa huu mti, anayetunza mti huu ni Mungu. Angalia hapa mahindi. Lucky enough tuko na evidence ya kutosha. Angalia mahindi pale. Lile hindi aliwezi kukua likiwa kando, hila mpaka alishikilia wapi? Kwenye shina. Nataka niwaambie kwamba wewe unapokuwa hata mkulima unaakilisha Yesu. Sasa sikiza, hayo majani hayangekuwa pasipokuwa na nini? Na shina. Lile majani ama yale majani hayatakuwa pale pasipokuwa na matawi ambayo yanashikilia, na matawi hawezi kuwa pasipokuwa na shina, na shina lenyewe litakuwa kama litakuwa na misingi. Ndiposa Yesu alikuja duniani kutuonyesha tuwe na misingi. Kitabu gani? Yohana 15. Yohana 15, tutasonga pale. Yohana 15 mstari wa 4. Yohana 15 mstari wa 4. Asante. Naona ndugu wangu huko anapenda kuamka, lakini kwa sasa nimepata mwingine ameshawaye hapa. Tusome tu kote kwa pamoja. Tunashukuru. Inasema, ndiyo, kaeni ndani ya saa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi ndani yangu. Wana wangarao msipokaa ndani ya Kristo. 5 inasema, ndiyo, mimi ni mzabibu, tena mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Ninyi ni matawi. Akae ndani yangu, akae ndani yangu, nami ndani yake, nami ndani yake. It is conditional kidogo tu. Usipokaa ndani ya Kristo, basi Kristo hatakuwa ndani yako. Na tulisema sasa, ili ukimkubali Kristo unapata wokovu, na sasa Yesu anatenda kila jambo ndani yako. Alafu sasa wewe si kujisifu, ila kuleta utukufu kwa nani? Kwa Mungu Baba. Imeisha verse 5. Akae ndani yangu nami ndani yake, ndiyo, huyo huzaa sana. Huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi. Maana pasipo Mungu, pasipo Yesu, pasipo wokovu hatutaweza, hatutashinda. Haleluya. Amen. Pambano kuu. Habari njema ni kwamba tukikaa ndani yake ushindi tunayo. Amen. Tukikaa nje ushindi hapana kuwa, ama hakuna. Sante. So katika kuelezea mfano huo, naomba niulize congregation, usuli mwelekezi yuko pamoja na nyinyi pale, na wauliza swali leo. Leo ni mko na mtihani, naomba niwaulize swali. Wokovu ni wa siku moja? Mkono juu. Hapa ni darasa, Bible study. Wokovu ni wa siku moja? Ni wa mara moja wokovu? Inua mkono, jibu swali. Wokovu si wa mara moja. Wokovu ni nini? Ni safari, ni njia. Kwa nini nasema hivyo? Unampokea Yesu leo, unaitwa mtoto wa Mungu. Sasa mtoto wa Mungu lazima atembee na nani? Na baba yake. Wanatembea wapi? Kwa safari, wako njiani, they follow the path. Usipomkubali, usipotembea na yeye, basi wokovu hauna. Kwa maana inamaanisha utamwacha Mungu aende peke yake, na shetani ibilisi yuko hapa anakuandama. Kwa sababu Petero wa kwanza 5 mstari wa 8 inasema kwamba anawaandama wale
yamkini wateule wa Mungu kuhakikisha kwamba wamewaangusha. 5 mstari wa 8 Petero wa kwanza inasema, Petero wa kwanza 5 mstari wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye usunguka amtafute mtu ammeze. Bwana sifiwe. Amen. Lakini sasa huyu mtu akiwa ndani ya Kristo, yule tawi linapokuwa huko juu, lazima mtu atafute ngazi, ajipange kabisa, ndiye atoe lile tawi pale juu. Lazima atafute namna zote ya kupanda huu mti kutoe huko juu. Lakini Yesu hata ruhusu mtu mbaya afanye nini, ama yule mwofu. Nataka niseme jambo moja hapa. Salvation is not a one-time event. Salvation is a journey and a daily experience. Salvation begins with justification and continue in sanctification, a lifelong process of growing daily in grace, and our relationship with God becomes strong. Hallelujah. Inaanza ni pale ambapo unakubaliwa kwamba umemkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Safari inaanza pale. Unaitwa mteule wa Mungu. Kisha baada ya hayo unaendelea kumtumikia, unamruhusu afanye kazi ndani yako. Basi kuanzia pale unakuwa sanctified. Unauishwa. Unafanyiwa matengenezo, reform, you are transformed again. Then finally kuna mambo na matatu nataka niseme. Mahusiano na Mungu sasa. Tumesema saa ile daily growth, tumejua ni kufanya nini. Tafadhali tuwe watu waombezi, tuombe Mungu. Tuwe watu wa kusoma maandiko. Hiyo ndio kukua. Twende sehemu ya pili. Relationship with God. Uhusiano na nani sasa? Na Mungu. Sasa tutasoma mafungu, lakini mengine ndawaongezea tu, mtaenda kujisomea. Jambo langu la kwanza, ukitaka mahusiano mema na Mungu, basi la kwanza ni kwamba ukaweza kutambua neno la Mungu kama nini? Kama taa. Kwa mfano, Zaburi 119 105 inasema 119 Zaburi 119 105 ndio, neno lako ni taa ya miguu yangu. Ukisimama pale tulisema saa ile tunapotaka kusafiri, tuko njiani ya wokovu. Wokovu ni safari, wokovu ni njia. Sasa turudie tena. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lile ambalo lilifanyika mwili, ambao neno ni Yesu Kristo, atakuwa taa katika njia yangu. Alafu na mwanga njia yangu. Bwana asifiwe. Amen. Njia unaambiwa sasa kwenda kwa Baba ni kupitia kwa Yesu. Yesu anasema hii ndio njia, twende. Sasa lazima ushirikiane na yeye. Lazima wewe matunda ikawa ni tabia yako, njia ambayo unaongea, mahubiri yako, watu ambao utawaleta karibu na Kristo. Hiyo ndio matunda ambayo tunazungumzia. Hayo ndiyo matunda tunayozungumzia. Ukikuwa ndani ya Kristo, tabia yako inakuwa tofauti na watu wengine. Utakuwa unapigana vita vilivyo vizuri. Na ndio maana Biblia inasema habari njema kuhusu pambano kuu. Ndilo habari njema tulilo nalo siku ya leo. So jambo la kwanza nimesema nini? Kusoma maandiko. Kwa maana kupitia kwa maandiko utakuwa na taa katika njia yako. Atakuwa ni mwanga wa njia yako. Atakuwa ni mwanga kwa miguu yako. Hautapigwa na visiki. Jambo la pili, tuwe watu wa kuomba. Na hiyo mafungu mnajua, ikiwemo wa Thesalonike wa kwanza 5:17 ambayo inazungumza kuhusu pray without ceasing. Omba bila kukoma. Sasa tuwe watu wa kuomba. Na usiombe tu Mungu utupatie chakula unapewa chakula. Mungu utupatie usiku njema unalala. Kuna kuomba pia ambaye iko na maana zaidi ya wokovu.
sio ya ulinzi hapa duniani na sio ya chakula hapa duniani. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie na tukirimie nafasi hata kuweza kuhubiria watu wengine, atukirimie pia mapato ili tukaweza kushiriki na watu wasiokuwa nayo. So Wakristo, asubuhi ya leo, ikiwa umejifunza katika makambi haya kwamba uko na kila sababu ya kumshuhudia Yesu kama mwokozi wa maisha yako, jambo langu la tatu, you surrender to the Lord. Wakati mara mingi sana katika vita, na mimi napenda kwa sababu fungu kuu ama mafundisho ya kambi, mada kuu ambayo inazungumza kuhusu habari njema, kuhusu pambano kuu, ni kwamba mnapopigana vita, maadui wakikutokelezea ama wewe ukimshinda adui, anafanya nini? Mikono juu. Ukishikwa na askari, wote tunafanya nini? Tunainua mkono. We surrender. Kama tutaweza kusurrender kwa wanadamu, mbona why don't we surrender to the Lord? Hiyo ndio tunahitajika tukitaka mahusiano na Mungu, tumpatie nafasi katika maisha yetu. Haleluya. Amen. Wacha tusome fungu moja ambayo inahusiana na hilo. Ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 31. 15 mstari wa 31 wa Yaani Paulo alikuwa anashangaa. Paulo anatumia analogy tofauti sana. Watu wanashangaa Paulo anasema nini? Anasema Naam. Ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako. Ndugu, huku kujisifu kwangu niliko nako. Katika naomba nianze vizuri. Ndiyo. Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu. Juu yenu katika Kristo Yesu. Bwana wetu. Ninakufa kila siku. Sikiza. Kufa kila siku. Kanisa, kufa kila siku. Swali ni anakufa na kufufuka na kukufa na kufufuka kila siku, ama inamaanisha nini? Msipoongea nitanyamaza. Na wauliza kwamba Paulo akasema kule kujisifu kwangu ni kupitia kwa Yesu Kristo. Kila siku mimi nafanya nini? Nakufa. Kwani mlisawa Galatia 2:20 nasema? Yaani kukufa hapo inamaanisha you are nothing before the Lord, and therefore let God take the first position in your life. Wagalatia ilikuwa 2:20. Inasema, ndiyo, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Yaani amesulubiwa na Kristo. Kukufa nacho maanisha ni kwamba nimekubaliana na Kristo, niko chini ya mbao za Yesu Kristo. Ni kama kifaranga, watu wa Mungu. Kifaranga anapoona mwewe ama inaponyesha anaingia kwa mama yake. Mama yake anataabika, ananyeshewa, anawakusanya vifaranga vyake vyote. Mvua inamnyeshea mama mpaka iishe. Alafu ndio lile kifaranga bado linamtegemea mamake kwa ulinzi, kwa chakula. Anachakura hapo chini, mama anaitana hapo, wanatorokea huko. Hawaja hesabu kwamba mama aliumia saa ile kwa mvua. We surrender to the Christ. Maliza. Nimesulubiwa katika Kristo. Lakini ni hai. So tunaposema, Paulo anaposema nakufa kila siku, ni kwamba amekubaliana na Kristo alichotenda badala yake. Yesu sasa nasimama yeye kuwa mwakili wa Yesu Kristo. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Haleluya. Amen. So hiyo tu ndio tunahitajika kufanya. Soma maandiko, uwe mtu wa kuomba. Jambo la tatu, nyenyekea miguuni pa Yesu afanye kazi yake, na Mungu akaweza kuwabariki. Amen. Kabla sijatoka hapa mbele, ni mambo yapi namfanya Mkristo kujua kwamba anaendelea kukua? Ninaomba watu watatu wasimame. Mwalimu wangu, ni kama utakuwa baadhi ya wale wa kusimama. Okay. Kuna jambo tu mtajibu kwa urahisi. Watu wengine wawili, mama mmoja
Tafadhali mama moja wa makambi, ni swali rahisi tu, mtasimama hapa niwapatie maswali alafu mtayajibu. Tafadhali msimame wote wawili basi, kama mnaamua, kama ni kuamua wote watatu mkuje. Mwinjilisti mkuje hata wewe. Watu 4 plus yeye anakuwa 5. Tafadhali chukua muda mfupi sana. Chukua muda mfupi sana. Na mtajibu kwa microphone, shauri yenu sasa. Kwa maana nimeshawafunza. Yaani ule wa vitabu hawezi kosa kwa sababu amekuwa akikula vitabu kila siku. Swali ni moja lakini mtajadili mpeane majibu. Swali ni moja tu nauliza. Ni nini ishara za kuonyesha kwamba mtu amekuwa ama anaendelea kukua katika Kristo? Swali narudia tena. Kuna dalili, there are signs that show that there is growth and transformation in Adventist. Kwamba kuna kukua ndani ya Kristo na kuna matengenezo katika ushirika wa Adventista. So ni mambo yapi wewe unafikiria katika, wacha niwapatie liket, katika tabia nini, ni mambo yapi ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu anaendelea kukua katika Kristo? Mkilijibu mimi nimemaliza mafundisho. Pastor, ni mimi nianze? Ndio. Haya, asante. Tumefunzwa mambo mengi sana, lakini mimi nitasema kwamba lazima niweze kufa ndani ya Yesu Kristo. Yaani lazima niweze kuwa sanctified. Lazima niweze kuonekana kwamba mienendo yangu na vile ambavyo naendelea Ukristo wangu na mtangaza Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Wewe umesema katika nimekuwa nikukuona kidogo tabia zako si sawa. Sasa kuanzia leo naanza kukuona mtu tofauti. Asante. Na wasalimu hamjambo. Tuna jambo. Katika hii wiki mzima tumefundishwa, tumeona jinsi ya kuwa mwaminifu katika Mungu, na unapokuwa uchamchua Mungu, wakati unapokuja unafundishwa, unajua Mungu ni nani katika maisha yako. Unakubali, unabatizwa, unaacha hutu ule wa kale, unafaa hutu upya. Bwana asifiwe. Yeye amesema kuna watu wengi wajabatizwa baada ya kupata mafundisho mazuri, na ni lazima shikamane na Yesu, anabatizwa. Hiyo ni hatua watu wote wataona, na ni ukweli kwamba utakuwa unaendelea kukua. Asante. Labda nami pia ningejaribu, ni kwamba jibu nililokuwa nalo amelijibu. Amen. Lakini ni kwamba jambo lingine ama hatua nyingine, unapokuwa unaonekana kwa kikundi kile ambacho hakimjui Kristo, lazima matamshi yako, maongezi yako yao tofauti na yale ya wengine. Haleluya. Hata katika maongezi tunamsifu Kristo. Haleluya. Mafasi, maongezi, kila kitu. Sasa nichukue majibu yake pia, asiyeseme kwamba nimeshajibu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Sabato. Asifiwe tena. Amina. Ukisoma maandiko inasema tumieni akili yenu mzuri ili msije mkafanya nini? Mkaingia majaribuni. Mkafanye dhambi. Jibu langu ni wakati mtu umempokea Kristo, unajua tuko na challenge moja kama wa Kristo ya kwamba tunaongoja Mungu akuite, si ndio? Tunaongoja wito wa Mungu, si ya binadamu, si ndio? Si ya pastor. Mtu anaongoja hiyo. Na hiyo inatokana tena unapoona sisi wa Kristo tunawakejeli wengine kwamba tunawaambia kwamba ni kama maneno yako si mzuri. Unaanza yani badala umlete mzuri tena unamuharibu, si ndio? Sasa unamuharibu wakati hujamjua Yesu. Na sasa mwenye amegrow anafanya nini? Wenye sasa tumegrow kwa Kristo, ndio inafaa sasa tuonyeshe ile neno mzuri na kumfuata Yesu Kristo. Mungu awabariki nyote. Haleluya. Wamejibu. Jambo langu la kwanza ni kwamba victory over sin. Kuna dhambi ambayo hata wewe mwenyewe unajijua. By the way, si kila mtu anajijua hapa. Kuna mahali unajua, lakini kuna mahali ufanye nini? Ujijui. So unaanza kurekebisha one by one. Inasema victory over sin. Hata ile kidogo huwa unajua kwamba nafanyanga hii kisirisiri. Kuna mtu hapa kanisani lakini ile dumbako ya mapua hajaacha. Anaiba. Sasa hiyo
akiguswa na neno la Mungu anaanza kuacha hiyo moja, lakini si hiyo moja itakufanya uende mbinguni. Unaacha hiyo moja, unamwomba Mungu akusaidie. Jambo la pili, fruit of the Holy Spirit. Tunaanza kuona nani anafurahi tu, furaha. Tunaanza kuona mtu akifurahi, yani ako ndani ya Kristo, hata akiwa kwa taabu, hata akiwa mgonjwa, baada ako na tumaini. We see some aspect of growth in Christ. Namba 3 ni kwamba you love a deepening love for God's words and prayer. Mtu hakuwa anapenda kuomba, kila wakati tuombe, kila wakati tusome neno, kila wakati anaona watu wako na taabu, wanasema tuwafikie kina nani. Let us walk, let us go and visit, let us fellowship. Nasikianga fungu, sijaelewa lili fungu, unaanza kuwasaidia na watu wengine. That is the growth. You can see that you are growing in Christ. Jambo la mwisho inasema the desire to serve others and witness or witnessing. Hallelujah. Kwamba unaanza kuwa na tamaa ama unakuwa na nia ya kuweza kuwatumikia na wengine. Hiyo ndio ujumbe. Namba mwisho ya 5 inasema forgiveness. Mtu amekuwa akifikiria wewe umekuwa adui wake kabisa, anastukia asubuhi moja ya furaha, unamwambia nani haki, nimeenda nikalala nikaota ati nilikuwa nimekukosea sana na nikaona Mungu amekuja na sijaingia ufalme, naomba unisamee. Mtu anashangaa, what kind of a person is this? Nilikuwa nafikiri ni adui wangu. So those are some of the ways we ambaye tutaweza kusema kwamba Mungu ametuokoa na Mungu ametusaidia na tumeweza kukua katika miguuni pa Yesu Kristo. Mungu anawabariki sana. Tusimame. Tunaposimama, huyu mama wetu Ellen White aliandika hivi, na mara nyingi na leo nimepata nafasi ya kuwa kwenye mtandao, naomba niwaambie watu kwamba Waadventista wanapotaja mama Ellen White ni kwa sababu aliweza kutoa mwelekeo na akaweza kutuelekeza katika kusoma Biblia zaidi. Sasa sisi hatujainua mama Ellen White juu zaidi kuliko Biblia, ila ni mwanga mdogo ambaye inatuelekeza. Vitabu vyake vyote vinatuelekeza katika kuchambua Biblia, na hivyo inatuelekeza katika kusoma mafungu. Kwa mfano moja hapa, the pen of inspiration nasema, the moment we surrender our lives to Christ and accept him as our savior, that very moment we are saved. But we are to grow in grace continually. Sasa hii ni kitabu moja hapa ambaye ameandika kwamba tunapokubaliana kwamba Kristo ni mwokozi wa maisha yetu, tutakuwa tumefanya nini? Tumeokolewa. Na zaidi ya kuokolewa ni kwamba tunastahili kukua kila siku. Na hivyo ndio Biblia inasema. So ukisoma hii inaitwa Messages to Young People, pages number 153. So kumaanisha watu ambao wanatutazama wanapoangalia tukisema spirit of prophecy, Revelation 19 verse 10 nasema ni ushuhuda wa Yesu. So natoa tu ushuhuda wa Yesu kupitia kwa ile vitabu vya roho ya unabii, inatusaidia kuchambua Biblia na kulielewa zaidi. Na Mungu awabariki sana. Tuombe. Mtakatifu Baba Mungu, katika jina la Yesu, imekuwa vema ukatutumia kama vyombo vitakatifu jinsi ulivyo mtakatifu. Umetutumia tukaweza kupitisha ujumbe huu ya kwamba tunastahili kukua kila siku, sio tu kiakili, kiteknolojia, bali pia tukaweza kukua kiroho na tukaweza kutamani kusoma maandiko, kuyachunguza maandiko kila siku, kuomba na hata zaidi Yesu kujisarenda miguuni pako. Uwe nasi leo na hata milele katika vipindi vyote vijavyo, na nikupitia kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Asante. Thank you, choristers. Bwana uinue juu, Utaharakisha kidogo kwa sababu ya leadership. hata mbingu juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Lord,
After Peter tutakuwa na Madam Tabitha for a song. So akienda the last part of his song, Tabi utakuja kwa wimbo. Praise God. Praise God. Hey, mbona mnijibu? Praise God. Again, I'm going to bless you today with another song, which is called Thank You, Lord. Lord, I give thanks. Thanks, thanks, I give you thanks for all you've done. I am so blessed, my soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. Thank you, Lord, for the strength you give to carry on through life's toils and tests, are the worst and best. I'm never left alone. You are always right beside me. You hear me every time I pray. And since I first begun, you've been my dearest friend. I give you all my praise. I wanna say thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed, my soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. I thank you this moment, and I will continually, each day I live the praise you give. I'm blessed abundantly. I can't forget that moment in my life. You made such a change. Since the Spirit came, I'm not the same, and I wanna give you praise. I wanna say thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. I wanna say thanks, thanks.
otware ndamwamu bakase bintu bitaiyo. Amen. Wivu ni kama haitatupeleka mahali. Basi Tabitha akimaliza, maana na sijaona kwa yoyote, hatujaona kwa yoyote imefika. Ikiwa tutapata kipindi kimeingia mbele, inuka mtakuja. Ikiwa hakuna kipindi kitakuja, kitakuwa kimeingia. Hear my song, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. When I am hungry, you feed me living bread. When I am thirsty, water of life, I will not fear. You're always with me. Every need I have, you satisfy. Hear my soul, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. The children of Lord, we are lifting up praise to you. Let's sing and let cancers now rise to your throne. Come dwell in the place and Lord out for your spirit. Oh, come in the presence as your temple, your home. Hear my soul, hear my soul. Lord, you fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This
one is yours, Lord. I give you this day. Hear my soul, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. Hear my soul, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. Basi tutaendelea baadaye. Pastor, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kipindi cha uongozi. Leo hii tutamalizia mambo ya uongozi, na tumekuwa tukiangalia uongozi kwa njia mbalimbali. Na kabla tujaanza, ningependa kualika tufunge macho zetu ili tupate maombi. Mtakatifu Mungu wetu, tuaja kwako Mfalme tukiwa na wingi wa shukrani kwa ulinzi na afya njema. Tunapoanza kipindi hiki cha uongozi, tunaomba Roho Mtakatifu kwa mwalimu kiongozi ndiye atakayetuelekeza ni nini hasa makusudi ya mafundisho haya kwa washirika wako. Hilo ndilo ombi letu kupitia kwa jina kuu la mwanako Yesu Kristo tumeomba. Amen. Basi wapenzi katika Kristo, tuliona viongozi wa kwanza. Tuliona mifano mbalimbali ya viongozi wetu wa kwanza. Viongozi wetu wa kwanza, jambo la kwanza ambaye tuliona ni kwamba walijisalimisha kwa Mungu ili Mungu aweze kuwaongoza katika njia salama. Hawakuwa wanaongoza kivyao, lakini mkono wa Mungu uliwaongoza. Tulianza siku ya kwanza tukisema Musa alipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanaani, Musa alikubali kuongozwa na Mungu. Jambo la kwanza tuliona katika kitabu cha Kutoka. Siku ya kwanza tuliona katika kitabu cha Kutoka 13:21 na 22, tukasema wakati wa mchana wingu liliwaongoza wana wa Israeli. Kwa hivyo aliruhusu Mungu kuwa kiongozi wa kwanza. Aliruhusu Mungu kuwa kiongozi wa nini? Wa kwanza. So tukaona kwamba kiongozi ni yule anayeelekeza watu. So wanapoona wingu, Musa anawaelekeza mahali ambapo wingu linaelekea. Sasa wingu likawa kiongozi wakati wa mchana na wakati wa usiku, akawaongoza. Pia tuliona mifano ya viongozi wa kwanza walioongozwa, waliotoa uongozi kwa njia mbalimbali. Tuliona wa kwanza alikuwa Abrahamu, ambaye alitoka katika waabudu miungu, ikawa kwamba amekubali kutumika na Mungu. Mungu akamwagiza atoke kwao aende kwingine ili aweze kuongoza. Na aliambiwa kwamba ama wewe na jamaa yako yote. Tukaona kwamba kiama, na akaenda kuanzisha kazi ya Mungu. Akina Musa, akina Yoshua, akina Yusufu, wote walimtegemea Mungu na Mungu akawaongoza. Hivyo basi uongozi wao ukawa ni mfano bora kwa viongozi wa kale
na viongozi wa sasa. Kwa hivyo viongozi wa kale na viongozi wa sasa wamepata mifano bora ya uongozi ambao walitutangulia, wakaonyesha namna ya kuongoza. Kasema kwamba walisalimisha maisha yao kwa nani? Kwa Mungu. Ndipo Mungu akawaelekeza vema ni mahitaji yapi ambayo Mungu anakusudia kwao na kwa watu wake. Hivyo basi viongozi wa sasa pia wanakumbushwa, viongozi wa sasa kwamba wanakumbushwa kwamba uongozi utoka kwa Mungu, na uongozi unaotoka kwa Mungu una uelekezi wa Mungu. Mungu ndio mwelekezi. Bali uongozi unaoongoza kwa akili zako, uongozi ambao hautokani na Mungu, hauna makusudi yoyote kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo kiongozi ni lazima awe mcha Mungu na aruhusu Mungu kuingia nafsi yake ili Mungu aongoze kupitia kwake. Umeelewa hiyo kweli? Yaani unaruhusu Mungu, unaongoza, lakini Mungu ndiye anaongoza kupitia kiongozi. Maana kiongozi akiongoza bila Mungu, hiyo si uongozi ambao Mungu alikusudia. Uongozi ambao Mungu alikusudia ni uongozi ambao Mungu anaongoza kupitia kwa kiongozi. Lakini si kiongozi anaongoza. Mungu anaongoza kupitia kwa nani? Kiongozi aliyechaguliwa. Kwa hivyo kiongozi anapochaguliwa, jambo la kwanza, salimisha maisha yake kwa nani? Salimisha maisha yake kwa nani? Kwa Mungu. Kisha salimisha maisha yako kwa Mungu, basi utakuwa kiongozi bora. Tunasema hivyo kwa nini? Tuliona kisa cha Abrahamu, alisalimisha. Mungu alipomuita, aliitika na akasema, ndiyo nimekubali, naondoka mimi na jamaa yangu yote. Wakaondoka. Tukaona Musa akiambiwa rudi Misri, nenda ukawakomboe wana wa Israeli. Alifanya hivyo, alirudi, aliitikia na akakubali Mungu afanye nini? Amuongoze. Kulikuwa na kiongozi mwingine ambaye tunaambiwa kwamba kwa sasa tunaambiwa kwamba sisi kama viongozi wa sasa, kitu cha kwanza, we need to repent, tutubu. Wana wa Israeli mara kwa mara wanapoenda vita, wakishindwa, wanashindwa kwa sababu ya dhambi. Wanashindwa kwa sababu ya makosa yao. Na wanaposhindwa, wanaporudi, wakiona wameshindwa, wanamrudia Mungu. Wanapomrudia Mungu, wanashinda vita. Lakini wakiwa peke yao, najua ukienda vitani peke yako bila Mungu utashindwa. Ndipo wakasema kwamba ni lazima watu wa Mungu wafanye nini? Watubu. Wakisha tubu, Mungu atawaelekeza na ushindi watafanya nini? Watapata. Je, Wakristo na viongozi wa sasa? Wakristo na viongozi wa sasa, tuseme viongozi, leaders, the current leaders, wana vita, wana misukosuko ama hawana? Wana misukosuko ama hawana? Wanapambana ama hawapambani? Wanapambana. Ndio sababu tunasema kwamba viongozi wanastahili kujisalimisha kwa Mungu. Wakisha jisalimisha kwa Mungu, watatoa uongozi ulio bora. Na uongozi ulio bora ndio uongozi unaohitajika kanisani. Maana uongozi usiokuwa ndani tumesema uongozi usiokuwa na Yesu si uongozi bora. Basi kwa sababu tumezungumzia haya yote na tumezungumza jana, juzi na hata leo tukimalizia, tunasema kwamba uongozi ulio bora ni uongozi unaotokana na Mungu. Sasa niruhusu niseme maneno haya kuhusu kanisa letu la Kiadventista, leadership in the Adventist Church. Uongozi katika kanisa la Kiadventista. Kanisa la Kiadventista pia tumebuni mbinu ya Biblia kuweza kuongoza kanisani. Mbinu ya Biblia ni mbinu kama walikuwa wanatumia vyombo vipi kuongoza.
Biblia inataja vyombo vipi kuongoza. Kulikuwa na sanduku la agano, kulikuwa na Urim, kulikuwa na ile tunasema ni pillar of cloud. Sijui tunasema nini kwa Kiswahili. Yaani ni nguzo ya mawingu ilikuwa inaongoza. So hizo ndizo ishara walizokuwa wanafanya nini? Wanasitumia kuongoza. Na hizo ishara zingine zilikuwa zinaonekana na hata viongozi walikuwa wanaonekana. Viongozi kama kina Musa wakiwa makuhani wakifanya kazi ya Mungu ya uelekezi. Walikuwa wanasoma kitabu gani? Walikuwa wanasoma kitabu gani? Hello. Fanya hivyo. Asante sana. Kitabu ambao walikuwa wanatumia nini? Sanduku la agano. Kuna sheria ambao walikuwa wanatumia. Hizo ndizo zilizokuwa guidelines za kuwafanya waongoze watu. So in case of anything, the reference wanaangalia nini? Sheria zinasema nini kuhusu mambo haya ama matukio. Ikiwa kuna kwa mfano ikiwa watu wamekosana hawaelewani, wanaangalia katika sheria. Ikiwa mtu amefanya kosa, wanarudi katika ile sanduku la agano. Hivyo basi sisi kama kanisa la Kiadventista kuna mbinu pia ambayo tumebuni ya sinaso tufanya tuongoze kwa njia ulio wa busara. Sisi kanisa la Kiadventista tunatumia nini? Tunatumia kitu kama church manual for the local church leadership. Yaani kuna kanuni ya kanisa kwa viongozi. So viongozi wamepewa kanuni ya kuongoza kanisa. Hiyo kanuni ina maelezo kuhusu kila jambo na kila tukio katika kanisa. Kuna chombo kingine ambacho tunaita constitutions and bylaws for the conferences, ama operating policies for the fields. Yaani kuna zile sheria ambao tumebuni za kuweza kuongoza fields na conferences. Conference inastahili kuongozwa aje? Kanisa inaongozwa aje? Kuna union pia inaongozwa aje? Na division pia inaongozwa aje? Kuna hizo ambazo tunaita division ama general conference, working policy for the local church and fields, unions and general conferences and its divisions. Kwa hivyo kuna guidelines zinazoongoza kila hatua na kila ngazi katika kanisa. Na hiyo ndio sababu washiriki wanastahili kujua na kuelewa pia kuna baadhi ya mambo zinazosaidia kanisa kwa uongozi. Aidha kanisa kunawiri na kanisa kuelekezwa. Kwa hivyo hebu tuangalie yale yanayotuhusu sisi kama kanisa. Yanayotuhusu zaidi sisi kama kanisa ni kifaa kama nini? Church manual ama Kiswahili tunasema kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa inatoa maelekezi namna ya kuongoza ama namna ya kufanya kazi mbalimbali katika kanisa. Inaonyesha jinsi ya kufanya kazi mbalimbali katika kanisa. Mfano ya kwanza, chapter 3 kwa mfano, organizations and authority. Namna ya mpangilio ya kanisa. Organization, authority. Nani anaongoza pale, nani anakuwa mzee wa kanisa, nani anakuwa field president ama conference president ama union president, mtu wa aina gani? Kuna maelezo. Ni mtu wa aina gani anastahili kuwa katika mahali fulani. Kama kwa mfano, acha niuchukue kwa mfano guidelines ya church manual. Mtu mwenye anatunza pesa, mweka hazina wa field. Mweka hazina wa field anastahili kuwa pastor, si ndio? Anastahili kuwa mtu ambaye amesomea theology, si ndio?
hawashiriki anastahili kuwa amesomea, account, si ndio? Sasa hizo ndio guidelines, kwa sababu accountants ni watu ambao wanaelewa mambo ya nini, ya fedha, na wanatoa maelekezi. Hizo ndio tunasema kwamba organizations, authorities na mambo kama haya. And then relationship between the conference, fields, local churches. Kuna uhusiano gani katika conference na local church? Local church nani anaongoza? Local church labda kwa mfano field wakihitaji jambo fulani katika kanisa, watamuhusisha nani? Watamuhusisha pastor muhusisha nani? Kiongozi wa kwanza wa kanisa ambaye ni church elder. Kwa hivyo hiyo ndio mpangilio na utaratibu wa kanisa. Alafu kuna mambo kama organizing, uniting and dissolving churches and companies. Yaani kuna mambo kama kuorganize a church. Hiyo ni kuweka wakfu ama? Organizing a church ni kuweka wakfu ama kufunguliwa rasmi kanisa, kuanza kufanya kazi kama kanisa. Najua zingine ni kama Sabbath school. So church manual inatoa utaratibu huo. Ni kanisa wanasema kwanza kanisa wanahitaji kufunguliwa rasmi. Kuwe na washirika wangapi? Kuwe na mjengo, kwa mfano kuwe na toilets, kuwe na mambo kama haya. Kwa hivyo church manual inatoa utaratibu huo. Uniting, kama kanisa limekosa kuwa na members, tunaweza kuunganisha makanisa mawili matatu kuwa kanisa moja. Kuna maelezo katika church manual, mambo kama haya. Dissolving, labda kanisa limekosa washiriki kabisa, labda kuna vita imetokea, washiriki wakaama, hakuna mshiriki katika kanisa, hiyo kanisa inakuwa dissolve, ama yani inafungwa kwa sababu haina washiriki. Natoa membership. Mtu anastahili kuwa member wa kanisa la Kiadventista kwa njia gani? Kwa mfano, mtu akitaka kuwa mshirika wa kanisa la Kiadventista ni lazima afanye nini? Jambo la kwanza ni lazima abatizwe. Jambo la pili, ahamishe labda jina kutoka kanisa lingine lije katika kanisa analokusudia. Kwa mfano, ulikuwa mshirika wa Kilgoris. Hauwezi tu kuja kutoka Kilgoris na unaanza kuwa mshirika wa Ngararo. Ni lazima uombe jina lako lihamishwe huku liingie katika kanisa hili, ndipo utakuwa mshiriki wa Ngararo. Hizo ndio tunasema ni guidelines ya kanisa, linaonyesha namna ya mtu kuendeleza nini? Kazi katika kanisa. So hizo ni chombo ambazo tunatumia katika kanisa. Discipline, ikiwa mtu amefanya kosa gani, anastahili kuondolewa katika orodha ya washiriki ama anastahili kupewa census, mapumziko kidogo ya muda fulani, ama anastahili kufanyiwa nini. Kwa hivyo kanisa ama church manual ama kanuni ya kanisa linatoa utaratibu huo. Kwa hivyo hiyo ndio tunasema uongozi wa kanisa. Kanisa lina constitution, si ndio? Sinji iko na katiba. Pia kanisa, katiba ya kanisa ni nini? Katiba ya kanisa ni sawa. Kuna mambo kama local officers and organizations, kuna election, namna tutafanya elections. Hata nje wanafanyanga election, hata kanisa pia tuna uchaguzi. Je, sheria ya kanisa kwa mambo ya uchaguzi, representation na mambo kama haya, kanisa lina mwelekeo hupi? Na kanisa lina mwelekeo hupi na injili lina mwelekeo hupi? Kwa hivyo kanisa na injili ni tofauti, kwa sababu kanisa tuna chombo ambacho tunafanya nini? Tunakitumia, yani tuna kanuni. Kwa hivyo tukiangalia mambo yote tunasema kwamba kanisa pia katika uongozi wa kanisa najua nilisikia siku moja wengine wakasema there is no public participation in the church. We don't have such a things. Mambo ya public in the church, we don't need public participation. What we need is representation. Hivyo sasa, yani there is a difference between
public participation and representation. Hiyo ndio sababu katika kanisa kila station linapewa watu wawili wa kuwakilisha katika ofisi. Kuna lay representative na kuna station director. So wao wanaenda kamati, wana represent the entire station. Na hiyo tunasema representation. In the church we only have what? Representation, but not public participation. So that's the difference. So katika kanisa elewa utaratibu wa kanisa na usije ukachanganya mambo ya dunia na mambo ya nini? Ya kanisa. Maana mambo ya dunia na ya kanisa ni tofauti kiasi. Sisi katika uchaguzi, sisi wote ndio tunapiga kura, tunatuma wakilishi, wanaenda kutuwakilisha, wanachagua viongozi, tunatangasiwa kwamba viongozi fulani wa fulani na fulani wa fulani amefanya nini? Amechaguliwa. Na hata kama ungependa hivyo, basi tulituma mwakilishi. Na katika kila station, kwa mfano, wanapoenda katika union, every station wanatuma watu watatu. Every station watu watatu wanawakilisha the entire station. Ikiwa watafanya uchaguzi vizuri, basi itakuwa ni majukumu yao. Ikiwa watafanya uchaguzi vibaya, itakuwa ni juu ya majukumu yao. Kwa hivyo kanisa ni tofauti na nini? Na ulimwengu. Hakuna siku tutaambiwa hapa piga kura, chagua kiongozi fulani. Kanisa lina representation. Hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo na hiyo ndio tunatumia kanuni ya nini? Ya kanisa. Na hivyo ndivyo kanuni na inasema. Na hiyo ndio sababu washiriki wanastahili kufanya nini? Kuelewa. Na kanisani kuchagua viongozi hatupigi siasa. Ila tunapiga msasa. Hello? Tunaelewana lakini? Kanisani hatufanyi nini? Hatufanyi kampeni. Tunafanya nini? Msasa ni nini? Mwalimu tusaidie. Msasa ni ile ya kuona kweli tukimchagua atafanya nini? Atatosha. Ama fulani hatoshi kwa sababu ya A, B, C, D. Hii sasa ndio tunafanya kanisani. Kwa hivyo mambo ya kanisa tofauti na mambo ya ulimwengu. Hello. Basi nafikiri sasa tumeelewa na tumejua. Kwa hivyo kile kitu ambaye tumetambua ni kwamba si washiriki wote wanaelewa utaratibu wa kanisa. Wengine wanachukulia labda wewe ni msomi umesoma ndio, labda wewe ni mwanasheria, labda umesoma ndio, wewe ni mwanasheria na unajua sheria, lakini usije ukaleta sheria ya dunia ukachanganya na sheria nini ya kanisa ama utaratibu wa kanisa. Kwa sababu sheria wanasema kwamba ikiwa mnataka mapendekezo fulani kubadilisha ni lazima kuwe na public participation. But the church tuna impress what? Representation, participation. So that's the difference. Na hiyo ndio tofauti na washiriki wanastahili kufanya nini? Kuelewa. Basi Mungu ana makusudio katika kanisa la Kiadventista katika kila ngazi. Wafanye kazi na kuelewana pamoja kama jinsi makusudio na matarajio ya kanisa la Kiadventista linavyotarajia katika mambo yake yote ya uongozi. Unajua tuna utaratibu fulani na tunastahili kufanya nini? Kufuata utaratibu huo wa kanisa. Ila tusileta utaratibu usio wa kanisa tukachanganye na utaratibu wa nini? Wa kanisa. Kanisa liwe na utaratibu wake na ulimwengu labda uwe na utaratibu tofauti. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunahimiza washiriki kufanya nini? Washiriki kufanya nini? Kufuatilia utaratibu wa nini? Wa kanisa. Just follow what the church requires you to do. Then I'm almost. Sasa hii inaonyesha hii ya utaratibu wa kanisa inaonyesha jumulishi katika uongozi wa kanisa. Inaleta jumulishi ya mambo yote katika uongozi wa nini? Wa kanisa. Hiyo ndio tunasema kanuni ya kanisa inaleta jumulishi ya mambo yote. Kiwa kuna vita, migogoro, kanisa tayari lishaweka nini? Utaratibu wa kutatua migogoro kanisani na namna ya kufanya nini? Namna ya ku-embrace mambo ya discipline. Kwa hivyo mambo ya discipline, mambo kama haya yote yako katika nini?
yako katika utaratibu wa kanisa. Mtu tafadhali nisomee kitabu cha Isaya 19, Isaya 1 mstari wa 19 na 20. Basi hapo. Isaya 1 mstari wa 19. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula nini? Mtakula nini? Inamaanisha mtafanikiwa. Very good. Mtafanya nini? Ikiwa mtakubali na kufuata utaratibu wa kanisa, mtafanikisha kila jambo katika kanisa na mtakula mema ya inchi. Yaani mtanawiri na mtaendelea vizuri. Bali kama mkikataa na kuasi. Unajua kuasi ni kufanya nini? Ni kuacha utaratibu uliowekwa na kuanza kuasi kufanya mambo yako tofauti. Mtaangamizwa kwa upanga. Nani amesema? Si pasta, si ndio? Ni Bwana. Amesema mkifanya kinyume Mungu ataweka upanga, mtaangamizwa. Kwa hivyo tufuate utaratibu uliowekwa na tumtegemee Mungu, maana Mungu ana makusudi mazuri katika kila kitu na katika kila jambo, hasa katika kanisa. Kanisa ni la Mungu. Unajua viongozi wengine wanatamaa fulani. Ukitamani kuongoza, hata Biblia inasema kwamba ikiwa mtu anahitaji kuwa askofu, anastahili ajioji kwanza, si ndio? Ukitaka kuwa askofu, jioji kwanza. Ukijioji basi ufuate utaratibu uliowekwa na Biblia. Msije mkaleta mambo ya dunia tukachanganya na mambo ya kanisa. Basi nashukuru sana, Mungu awe pamoja nanyi. Tumemaliza mambo yetu ya uongozi na Mungu wa mbinguni awasaidie. Basi tusimame ukiuliza swali. Utakaa kama backbencher. Hata kama mbabaliswa sasa hatujui kama uliasi huko na ukakuja hapa. Najua mara nyingi hatuwezi kujua. Unajua sasa kile kitu ambayo tunapima, kile kitu ambayo tunajua ni mshiriki. Tunasema ukichagua, ukifanya uchaguzi kanisani, wanasema elect a member with what? Yani hii si washiriki. Regular standing. Regular standing inamaanisha kwamba jina lake liko katika nini? Kanisa. Na kama alipo basi na utaratibu, hiyo ndio sababu tunatumia utaratibu wa kanisa. Utaratibu wa kanisa inasema ukihama mahali fulani, ikiwa unajua utakaa kwa miaka 6 months, amisha jina lako huko. Na ukikaa for 1 year, 2 years, 3 years na umekuwa mshirika wa hii kanisa na hujaleta jina na una nia ya kuleta jina, basi hiyo hatuwezi kuamini sana. Kwa sababu labda ulipokuwa unakuja njiani au kufika, ulitoka huko ukiwa Mkristo. Katikati kufika hapa sasa tutajuaje? Na hiyo ndio sababu tunafanya nini? Tunaitisha kila mshiriki, ukiwa hata wakati mwingine ukiwa Lolgoria na hapa. Sio mbali, Lolgoria sio mbali. Na umehama kuja Ngararu, umenunua shamba hapa. Amisha jina. Kitu cha kwanza fanya nini? Amisha jina. Hata mimi katika wilaya yangu, ukiwa unafanya kazi miezi 6 na hujahamisha jina na uchaguzi umefika, nawaambia washiriki hold on. Wacha tujue kwanza kama ni mshiriki. Alafu napata mtu mwingine ni mshiriki wa Erego, lakini hataki kuenda Erego, anakuja Ngararo. Na akifika Ngararo anataka achaguliwe. Sasa tunakuchagua kwa nini? Nilikutorosha huko. Hata kama ni mshiriki wangu bado. I am still the district pastor. Nataka nijue nini kilikufanya. Nakwambia nenda huku, tutakuchagua huko Erego. Maana tukichagua hapa, labda ulikoroga watu huko, ukasumbua, ukakutorokea hapa. Sasa tukikuchagua hapa, maybe nani anajua? Kwa hivyo sasa hiyo ndio utaratibu. Na hiyo ndio sababu tuko na utaratibu ya kuhamisha nini? Majina. Ndio tukujue vizuri.
utaweza kutoa comment kama wewe si mshiriki wa hii kanisa lakini ni mshirika, utaweza kutoa comment, lakini uongozi ndio tumesema kwamba labda hautaongoza kwa sababu utaratibu wa kanisa unakubali kuchagua mtu tu ambaye ni mshirika wa hiyo kanisa. Lakini comment utakuwa na uhuru ya kutoa mchango wako, hata saka zako na sadaka utatoa. Sadaka na saka utafanya nini? Utatoa. Utahudhuria kanisa. Kwa nani anakufusa kwa kanisa? Kanisa si ya mtu. Hudhuria kanisa, wewe kuja. Lakini ni kitu moja tu, kwa sababu ya utaratibu wa kanisa. Na hiyo tunasema leadership. Tutakufanya hivyo tu. Tutakusubiri, utasubiri tu. Jina likikuja, sisi tumekuwa tukijua wewe na kupatia nafasi. Aya, swali la mwisho. Kimbia. Barikiwa. Ningependa kuuliza hivi. Tumeambiwa kwamba mgeni anapokuwa anaingia kanisani mwetu lazima alete jina. Lakini kuna mahali pengine, pastor, acha tuseme ukweli, kuna mahali pengine mgeni amekuja hajaleta jina, anapewa kikundi kukiongoza. Tuseme labda kikundi cha vijana, ama anaambiwa kusomesha lesoni. Sasa nani mwenye makosa? Ni pastor, ni hao viongozi ambao wako hapo, ama ni huyo mgeni? Wote. Kwa nini? Moja, sometimes mna misguide the district pastor. Ampi pastor habari kamili. Unajua pastor na handle maybe in some other churches. Unajua nilipokuwa district nyingine huko Kisii, nilikuwa na more than 3,000 members. So hata kuwajua wote ni shida. So sometimes mtu mwenye ananisaidia ni church elder, church clerk na hao viongozi wa kanisa. Church clerk anajua ni nani ndio mshiriki, nani ndio si mshiriki. Sasa church clerk ukitoa misguiding information una mislead mpaka pastor. So toa the right information. Useme huyu ndio amesema ni mshiriki lakini jina halijafika wapi? Kanisani. Lakini sasa ukisema hata huyu ni mshiriki, labda pastor ni mgeni, hajajua, hajaelewa. So unawaambia yeye si mshiriki kwa sababu jina lake halijakuja, lakini alisema alibatizwa Keroka kwa mfano. Sasa hiyo Keroka tunaendelea kufanya investigation tujue kama kweli alibatizwa. Hata ukija hapa na certificate umebatizwa, tuwezi jua ulifanya nini baadaye. So tuwezi amini certificate mpaka tuulize kanisa lako. Mwisho ulisema ni nani mwingine ana makosa? Ulisema ni mgeni wa siku moja tu? Hakusema hivyo. Amekuja ameishi, si amekaa na amekuja kila Sabato. Baada ya mwezi mmoja mnasema na huyu mtu ni mwaminifu kweli. Hajai kosa hata siku moja. So sasa mnamchagua. Sio, mtaweza kuchagua lakini unajua sijamaliza statement. Sasa chagua for your own risk. Chagua for your own risk. Lakini astahili. Hiyo ndio nimesema stahili. Lakini kuna mahali pengine unaenda unapata watu washiriki ni wachache, ni wachache sana, unasema hata huyu ni active. Hapana. Enda polepole. Hiyo ndio nimesema. Na labda mtu naye ukiwa umekuja wewe ni mshiriki ndio, enda taratibu tu. Sema mimi ni mshiriki lakini jina langu bado halijakuja. Ndio nafasi wakijua wewe si member of the church, umepewa kama mgeni. Usiende mahali uanze kuwa mwenyeji. Kaa kama nini? Mgeni. Hadi siku jina lako litakuja. Swali aishi. Tusimame kwa maombi. Lakini ukiwa na burning question utakuja kwangu. Tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muumba mbingu, nchi na vyote vijasavyo, tumekuja kwako mfalme. Tumekushukuru maana umekuwa kiongozi
umekuwa mwema kwetu tangu tulipoanza vipindi hivi. Tuongoze basi tunapoenda katika vipindi vingine kupitia kwa jina kuu la mwanako Yesu Kristo tumeomba. Amen. Kwaya, mapema kwaya. Number 77. Tungoje tuwe right key. Kararo kiendelea kujitayarisha. Ukutani wa mji wa Zayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu. Kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu ukaribu. Furahini, wokovu ukaribu. Tumetazama ramani, kweli pwani si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahini, imbeni nyimbo zenu. Furahini, imbeni nyimbo zenu. The next choir hiyo hao ambao walipewa nafasi, msingoje tu wamalize kabisa ndio mje mbele. Mje tu nyuma yao. Kumbukeni leo vipindi vinaisha mapema saa 7. Kwa hiyo tujaribu kuwa quick. Asha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie ndimi
isichafuke, moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Najipenda nende Yesu alivyotupenda, kafa msalabani wasituokoke. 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 Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi inatosha tushinde. Pendo lako e Mwokozi inatosha tushinde. Najipenda nende Yesu alivyotupenda, kafa msalabani wasituokoke. Najipenda nende Yesu alivyotupenda, kafa msalabani wasituokoke. Najipenda nende Yesu alivyotupenda, kafa msalabani wasituokoke. Mapema wamekawia, hawataki kuwa mapema, kuja mapema. Wanasahau jina lao ni mapema. Hiyo tabia kesho hatutairuhusu. Yeah. Mwenye ako na wimbo angekuwa amekuja mapema, ameweka wimbo wa mapema. Basi wakimaliza, which other choir is here in apart from the guest choir? Sawa. Baada ya hawa basi guest choir, mnaitwa guest, muje sasa. Ninyi hamtaimba kama wenyeji, muimbe nyimbo mbili. Twenenda Zayuni, mje mzuri Zayuni. Twenenda juu Zayuni, ane ya Mungu. Wapenzi wa Bwana, ije raha yenu, imbeni
mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Nitakusifu e Bwana wangu, umbali umenitoa, uhai umenipa bure, nikupe nini e Bwana wangu? Nitakusifu e Bwana wangu, umbali umenitoa, uhai umenipa bure, nikupe nini e Bwana wangu? Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. Si kwa mapenzi yangu e Mola niweze fika siku ya leo, bali ni kwa neema yako Bwana niweze kuiona leo. Si kwa mapenzi yangu e Mola niweze fika siku ya leo, bali ni kwa neema yako Bwana niweze kuiona leo. Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. Uinuliwe El Shaddai, wewe ni mwema, sifa ni kwako Bwana, na usifiwe hata milele. One, two, one, two.
1, 2. Sio wakati wa kulala, unasinzia. Huu ni wakati wa kukesha na kuomba. Yeye ajaye anakuja, mfalme anakuja, si kama mwana seremala tena, anakuja kama mwizi. Usipokuwa makini utatupiliwa. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kumgoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Rekebisha mambo, Yesu arejea. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kumgoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Rekebisha mambo, Yesu arejea. Wengine wanasema kuwa Yesu hayupo, wengine wanadhani kuja kwake ni kama ndoto. Hakuna ajuaye kuja kwake Yesu, hata malaika hawajui. Tukeshe na kuomba, kwani yeye ajaye anakuja. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kumgoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Rekebisha mambo, Yesu arejea. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa.
kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamu ni kwamba hataki yeyote apote, bali wote wafikirie toba. Rekebisha mambo, Yesu arejea. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamu ni kwamba hataki yeyote apote, bali wote wafikirie toba. Rekebisha mambo, Yesu arejea. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamu ni kwamba hataki yeyote apote, bali wote wafikirie toba. Rekebisha mambo, Yesu arejea. Sababu ya muda utaketi ni baadaye. Ipo kwaya nyingine ambayo imejiunga nasi, wageni karibu sana, those who are in blue please welcome. Hiyo kwaya ni gani? Sijawapaya nafasi, nimeuliza tu, nimesema tu mtakuja tu. Tusalimie, which choir is that? Lolgorian. Lolgorian, please welcome. Barikiwe sana. Basi baadaye. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Wangapi wako na furaha? Si wote tuko na furaha sababu Mungu ametufikisha siku ya leo, si ndio? Bila kuchukua muda, naitwa Lerionga. Kwa wenye wanijui, naitwa Lerionga. Na unajua mama wa Kongo wakitamka watajiuma, si ndio? Lakini naitwa hivyo. Ni kipindi cha personal ministry. Jana tulijifunza what is personal ministry as a department, na tuliweza kuonelea ni njia ama ni namna wewe peke yako unaeneza injili. Hii sasa si group, hii ni wewe peke yako, na tuliweza jana kuangalia some of the methods ama activity ambaye inaendana na personal ministry, si ndio? Kwa leo ningependa tu kwanza kabisa nawakaribisha msikie mko mahali inafaa, mko mahali takatifu, si ndio? Hata wale ambao wanatutazama na walika. Leo tuko day 2. Ni jana ndio tulianza somo letu la personal ministry. Leo tuko day 2. Inasema motivating people to witness. Motivating people to witness. Je, kwa lugha ya Kiswahili tunasemaje? Hello? Tuko pamoja? Motivating to witness. Motivate ni kutia motisha. Wana nikaa na doubt. Kutia moyo. Kutia watu moyo kwa ushuhuda. Je, sisi kama Wakristo tuko na ushuhuda kwamba Yesu amekuja ulimwenguni, akateswa, kisha akafa msalabani kwa ajili ya dhambi yangu na yako, si ndio? Tukisoma maandiko inasema the great commission to go to the world with the gospel is beyond our ability. Ya kwamba hii kazi ya kueneza injili kote ulimwenguni inataka sasa nguvu yetu.
Najua ability, able, inatokana na neno able. Able and willing. No, kuna watu wengine tunasema aje able and willing? Willing tunasema aje kwa Kiswahili? Hello? Kuwa na nia. Willing, kuwa na nia. Na able, kuwa na uwezo na kuwa na nia. Hivyo ndo tumeambiwa ili tueneze injili ya Bwana kote ulimwenguni. Sitaweza kusoma yote, lakini nitasoma tu machache ili tuokoe muda. The work of God in this world can never be finished until men and women comprising our church membership rally to work and unite their effort with those ministers and church officer. Kwamba kasi ya Mungu haitafikia mwisho kama men and women, watu wa Mungu sasa, kama hajajitoa kumfanyia nani? Membership of the church. Kwamba wewe ni mshiriki wa kanisa lakini hujachukua hatua yako ya kumfanyia Mungu kazi. Jana tulisema kwamba kazi ya Mungu si namna ya kuhubiri tu, bali ni kuwatendea wema wale ambao wajiesi pia. Hiyo ni kazi ya Mungu pia. Inaendelea inasema, this statement clearly indicate that the work will never be finished unless all churches members work together with the ministers and church officer. Ya kwamba hii injili ya Mungu haitatimia kama nyinyi washirika mjaungana pamoja na wale viongozi vya kanisa ili kueneza injili ya Bwana. Inaendelea nasema, the army of the active lay preachers is growing and with it is the need for more effective training and guidance. Ya kwamba mnapokusanyika pamoja ama mnapopanga jinsi hii neno la Mungu itafika duniani kote, pia mtakuwa na sheria na guidance. Ni nini hiyo? Mwelekeo, si ndio? Niko na kitabu moja hapa inasema mfalme anakuja. Si mfalme anakuja. Uko na hiyo uhakika? Hello? Uko na hakika kwamba Yesu anakuja ama mfalme anakuja? Basi kama una hakika ama kama una doubt, tusome maandiko ndio tuone. Tunaambiwa kwamba Mathayo 10 inasema wakati wa kuamka umewadia. Ya kwamba tunaamrishwa kwamba wakati wa kuamka ama wakati wa kutoka usingizini umefika. Si ndio? Tusilete ile usingizi ya kuhisi kulala kwa mwanadamu. Hamna. Si hiyo. Bali ni ile urejeo wa Yesu Kristo umekaribia. Tukisoma the book of Romans 13 verse 11 to 12 inasema aje? Inasema hivi, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia, kwa maana sasa saa ya wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi tuyafue matendo yetu ya giza na kusifaa silaha za nuru. Hiyo ni pambano kuu. Pambano kuu ambaye tunaambiwa kwamba tutoke katika gizani na tusifae silaha za nuru. Hello?
Happy Sabbath. Je, uko kwa nuru ama giza? Chukua muda wako ujiulize. Only 5 seconds ujiulize uko katika nuru ama giza. Sababu maneno ni mangapi? Mbili. Either uchague giza ama nuru. Na pale kwa nuru tena tumeagizwa tusitoke tu kwa giza tukuje nuru, bali tufaye silaha nuru, tufanye yale maneno ambayo yanampendeza Mungu. Ukiwa kiongozi wa kanisa for example, utawaletaje washirika kanisa lako? Hello? Ushawahi kuwa kiongozi? Na hapo mahali umekuwa kiongozi, umepatiwa how many terms? Umeongoza katika mwaka moja. Kwa nini? And by the way, kuna kitu ambaye sisi wa Kristo tunafaa tujiulize. Uongozi natoka kwa nani? Kwa Mungu, si ndio? Mbona tena tukimjagua mtu tunamdescribe fenya yako, tunamsema fenya yako? Hii hatukatai, lakini tunaomba Mungu sana tuonyeshe the right person, ambaye tuacheni kumkejeli mtu, sababu kwa hakika ataingia ile uongozi kwa sababu mlitaka aingie, lakini hatafanya yale ambaye inampasa. Sijui kama mmempata. Kwa hapa niko na kitabu ambayo inasema morning, bread in the morning. Bread in the morning si mkate wa kukula sasa, ni mkate wa Bwana, yani kusoma maandiko. Pia niko na kitabu inasema the last mile, wakati sa mwisho. Vilevile niko na the missing dimension, the story of Nicodemus. Wangapi washaisikia story kama hiyo? Nicodemus. Hello? Hata juzi hamkusikia venye niliwaambia? Niliiba hapa hivi hiyo story. Si hata huyu taiba uende uambie wengine? Ndio hii sasa hiyo kitabu nilikuwa nawaambia kwamba mfalme anakuja. Mimi nataka ujiulize kwamba mfalme anakuja. Wakati wakina mababu zetu walikuwa wanasema tu Yesu anarejea mara ya pili. Wakati huu wanasema Yesu anarudi mara ya pili. Ni wakati gani hiyo? Tunataka upate hiyo uhakika kwa kusoma nini? Maandiko. Na hii kitabu inakueleza. Sijajua mwandishi wa hii kitabu, sababu ningewaambia kwa sababu hiyo inasaidia. Pia tuko na hii kitabu. Na tuko na kitabu kingine hapa, hii sasa ni ya familia. Inasema A Guide to a Successful Marriage. Tuko na Nyimbo za Kristo, ndio hii. Step to Christ, pia ndio hii. Acts an Apostle, ndio hii. Kukutana na neema ya Mungu, ndio hii. A Happy Heart, pia tuko naye hapa. Na tuko na hii sasa itakuwa ya mwisho. Tuko na hii kitabu inasema Cracking of the Stress. Kwamba kama uko na hiyo stress, hii kitabu itakuelekeza. Si maandishi tu ya mwanadamu, pia tena itakupeleka pale hivi kwa Biblia. Siko na maandiko, tuko na ufunuo na mambo yajayo. Hii sasa ndio nilikuwa naambia, je, uko na hakika kwamba mfalme anakuja? Kama uko nayo, unaweza soma pia hii kitabu. Hii kitabu sasa inaendana na mfalme anakuja, kwa sababu hii mambo ambaye yatakuja hapo mbeleni, kwa sababu tumeambiwa ufunuo na mambo yajayo. Kama ishatimia, ni ishara kwamba Yesu anakuja. Tuko na kitabu kingine nasema Meet Jesus, kwamba kukutana na Yesu sasa.
Prophets and Kings, tuko na Samaritan woman. Si mnajua mama? Kwa hakika nitapata mama mwenye ataenda na hii kitabu. Na siku mingi mkitaka wengi, the forgotten rest, kwamba watu wamesahau siku ya kupumzika. Na pia tena niko na Bible. Unaposoma kitabu hiki, for example, ama tusome, si ndio? Ndio tuone venye natupeleka hadi kwa Biblia. Ndio msiseme ni maneno yangu, si ndio? Hello. First nasema the Sabbath in the scripture, kwamba Sabato katika maandiko. Tusome kitabu ya Genesis 2 verse 1 to 3. Nasema aje? Ndio hii Biblia kwa tu hapa. Biblia inasema achia hapo. Tunaambiwa kwamba Mungu aliweza kutengeneza vyote vilivyo kwa siku ngapi? 6. Siku ya 7 akastarehe. Kwani hiyo si Sabato? Mbona msisome sasa vitabu? Tunaendelea. Tuko na kitabu kingine nasema Danieli na siku zetu. Danieli na siku zetu. Pia utapata. Na tuko na when real men speak and act. This for men. Hata kama wewe ni mzee. Na napenda hii kitabu sana sababu ni mzuri tujue ni nini hapa. Si ndio? Wase, mko kanisa? Wase mko kanisa? Hii kitabu ni yenyu. Inasema characters of a godly earthly father. Yaani sijui hata ni yekaje kwa Kiswahili ndio mwezi. Tabia za mzee wa Mungu katika ulimwengu. Ya kwanza, godly father anafunza, si ndio? Ya pili, kufunza familia yake. Ya pili nasema godly father provide an example in the family. Ya tatu, he provide discipline to his children. Hiyo ni mambo naambia tu kwa sababu ni mzuri usome vitabu, si ndio? Godly father love his children. Tunaendelea. Tuko na kitabu kingine nasema I have a future. I have a future. Je, uko na future sasa? Si currently future ambayo tunaishi sasa. Maisha ya baadaye. Je, uko na maisha ya baadaye? Kama una basi utapata kwa hizi vitabu kukutana na neema tumeona na God's little book of encouragement. Ndio sasa kitabu ya youth. Si wote. Hii sasa si ya group. Hii ni yako binafsi kama youth. Ukipata hii kitabu haina maneno mingi. Encouragement. Hata unaposoma Revelation 21 verse 1 inasema aje? Kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu nchi ya kwanza ishapita. Sio ni encouragement unapewa. Sika hapa. Ndio kitabu ya mwisho sasa. The young man. The young man. Hii sasa ni ya youth. Na jana tulisema tutaenda na hii kitabu, si ndio? Naomba
kiongozi wa vijana. Kiongozi wa vijana niliona kuja kwa upesi. Hakuna msaidizi wake. Najua anashughulika na huko. Msaidizi, nataka tuokoe muda. Na timekeeper utanisamea kidogo kwa sababu mimi Lerionga nimefikisha vitabu Ngararo, si ndio? Na ndarudi kwetu. Je, utakuwa umenunua kitabu umefaidika? Hata kama hujapata nafasi, hata kama hujapata pesa ya kununua kitabu, si ndio? Lakini nimekisha kuibia siri kwa vitabu. Yaani hiyo mafunzo yote inatokana na ile vitabu. Kama unataka kuenda kujifunza zaidi, ndio sasa tunaruhusiwa nini? Ukuje ununue, si ndio? Uende usome kwani alikuwa ni maneno yake ama ni venye imeandikwa. Naomba kijana mmoja akuja hapa. Tuharakishe. Na kijana anapokuja na request Elda wa Ngararo, Elda wa Saba School pia wakujie kitabu. Jana waliniahidi hivyo, si ndio? Mlisema mtaenda kuongea wenyewe. Sasa mmeleta ripoti, mkuje mchukue vitabu. Kama hakuna wapi ujamaa? Belringa kuja hapa, ndio usigonge kengele sasa. Kuja hapa. Anaposhika hii kitabu, shika hivi. Tunataka tuchangishe hii kitabu. Hii kitabu inabaki kwa kanisa ya youth, si ndio? Sijui kama mnanipata. Tunataka tuchangishe. Kama uko na kitu kidogo ambayo utasupport youth, ili naona venye imesiliwa. Okay. Bei ya hii kitabu sababu ni mzuri, ndio unapotoa pesa unajua ni ngapi, si ndio? Ni 4100, 1400 na shilingi 100. Ni hivyo. So utasunguka tu hivyo. Kupiki hiyo sadaka. Alafu amka sema.
wamelala usingizi, walinzi wa Sayuni. Giza nene limesogea, jamani, muda waisha. Inuka mlinzi, utangaze habari njema. Inuka uangaze, nuru imekujia. Wamelala usingizi, walinzi wa Sayuni. Giza nene limesogea, jamani, muda waisha. Inuka mlinzi, utangaze habari njema. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa. Wangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa. Wangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Msidi tu kutoa kwa sababu mtabarikiwa na kipindi naendelea. Endelea hivyo. Ni mzuri usome kitabu upate maarifa, kwa sababu Biblia inatuambia tuutumie akili yetu tukafanye nini? Tusije tufanye dhambi. Iwapo unasoma vitabu ama unaposoma Biblia, unajiepusha na yale mambo mabaya, si ndio? Halo, sijui ni mwalimu Ezekiel ndiye alitufunza ya kwamba unapotaka kuingia kwa majaribu, ni yeye. Unapojaribiwa na muofu shetani, sema for example kama yeye ni kijana, unataka kutoka nyumbani, si ndio? Bila ruhusa ya mama, si ndio? Alafu kuna kitu nakwambia usiende, enda. What do you think? Unafikiria aje gani ndio ni kweli? Ya kwanza ama ya pili? Si ni ya kwanza? Usiende, si ndio? Usiende, si ndio? So take it serious. Take it serious. Iwapo unajua unaposoma Biblia inakuepusha na mabaya. Tuendelee tu kutoa kwa sababu ni mzuri. Hata wageni wetu, guest choir, promote. Hata mimi nikiwepo nda promote. I know venye ndafanya. Ndajua venye ndafanya. Msipende vitu chip. Namba ya simu Elda Edward. Peana namba yako. Peana namba. Can call forgiveness. And all forgiveness must receive from God and give to others. Tusomee hiyo kitabu 6:14 Matthew
inasema kwamba mtu anapofanya jambo fulani, tunaomba tu kwa njia ya unyenyekevu, omba msamaha, kwa sababu hiyo ndio daraja ambayo inatuconnect sisi na Mwenyezi Mungu, si ndio? Na sitasahau kwamba kuna watu wenye nawadai, si ndio? Sitasahau kuna watu wenye nawadai, na hiyo naye sitaenda. Namaliza, sitaenda kama bado mko na deni yangu, si ndio? Mtaniona nyuma attend. Naomba tu tuamke wote ndio tuombe. Tuamke tu, kama uko hai, kama uko na mguu, ama kama uko na uwezo. Naomba tu, sababu ni ombi la mwisho, maybe ni ombi langu la mwisho kwenyu. Jusina section tena. Tunaomba. Asante Mwenyezi Mungu, tazama ni asubuhi njema tena, tumekuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa ulinzi uliotulinda tangia jana usiku wakati wa sasa. Baba, hebu tazama wana wako wameinamisha vichwa yao kwa sababu wastahili machoni pako Baba. Dhambi zetu Mungu tunaleta mikononi mwako, uweze kutusamea kwa sababu sisi ni watendaji wa dhambi. Baba, saidia yote, utuandae kwa kurejea kwako mara ya pili, ndiposa utakaporejesha ufalme wako tutakuwa kumlaki pale mawinguni. Baba, saidia yote, utuandae kwa ajili ya kipindi kilicho mbele yetu, utupe sikio ya kiroho ili tusikie mambo kutoka kwako. Baba, nimekuomba machache kupitia Utukufu wa Bwana umetuzukia, hata kama giza litaifunika dunia, Bwana ameshatupa ushindi. Wakati tunaimba mlimani pana mwanga, mlimani pana mwanga, it's number 45. Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua zuri. Unaweza kuimba kwa ile language yenye unaelewa vizuri, uimbe vizuri. Tuanze basi, free go. Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua zuri, mambani na baharini, jua tukufu liko, mwanga ulio mkubwa umo moyoni mwangu, kwa kuwa Yesu alipo hapa na mwangaza ulio mzuri, mwanga wa moyoni, akiwapo Bwana Yesu pana mwanga moyoni, nintugu tomoichano buna yange ngotu kwamboyire omogoko na ichoirogotogia noromo chebobo rabu awaye kwando
mazuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu pana mwanga moyoni. Tuwape nafasi. Kuna mji tumeandaliwa juu mbinguni, mji wa ajabu. Jicho halijaona, sikio halijasikia mambo mazuri aliyoandalia washindi. Washindi wa dhambi ndio wataurithi mji huo. Kuna mji tumeandaliwa juu mbinguni, mji wa ajabu. Jicho halijaona, sikio halijasikia mambo mazuri aliyoandalia washindi. Washindi wa dhambi ndio wataurithi mji huo. Itakuwa furaha kwa watakatifu, walioshinda dhambi watarukaruka kama ndama wakizunguka zunguka jiji lile. Wameshinda mauti, siku hiyo iko karibu. Tia bidii usikose pale. Itakuwa furaha kwa watakatifu, walioshinda dhambi watarukaruka kama ndama wakizunguka zunguka jiji lile. Wameshinda mauti, siku hiyo iko karibu. Tia bidii usikose pale. Milango ya jiji lile haifungwi, hakuna giza pale. Mwana-Kondoo ndiye nuru, atawala milele. Milango ya jiji lile haifungwi, hakuna giza pale. Mwana-Kondoo ndiye nuru, atawala milele. Itakuwa furaha kwa watakatifu, walioshinda dhambi watarukaruka kama ndama wakizunguka zunguka jiji lile. Wameshinda mauti, siku hiyo iko karibu. Tia bidii usikose pale. Itakuwa furaha kwa watakatifu, walioshinda dhambi watarukaruka kama ndama wakizunguka zunguka jiji lile. Wameshinda mauti, siku hiyo iko karibu. Tia bidii usikose pale. Itakuwa furaha kwa watakatifu, walioshinda dhambi watarukaruka kama ndama wakizunguka zunguka jiji lile. Wameshinda mauti, siku hiyo iko karibu. Tia bidii usikose pale. Itakuwa furaha kwa watakatifu, walioshinda dhambi watarukaruka kama ndama wakizunguka zunguka jiji lile. Wameshinda mauti, siku hiyo iko karibu. Tia bidii usikose pale. Amen. Lolgoria ni hata kama kipindi kinaingia, muimbe tena kawimbo kamoja kwa sababu mmetoka mbali sana. Huyu mama atakata ni muda wake. Hii kwaya imetoka mbali. Lolgoria is very far. Please do us another song. Lolgoria ni si hapa. Mbele ya Kilgoris, mbele ukielekea Mara Game Park.
Dunia hii imefika mwisho ya yumba yumba kama mlevi, yaliyotabiriwa sasa yatimia. Kuweni macho, vita na njaa, magonjwa yasiyo na tiba. Dunia hii inatupeleka wapi? Tukimbilie Yesu. Dunia hii imefika mwisho ya yumba yumba kama mlevi, yaliyotabiriwa sasa yatimia. Kuweni macho, vita na njaa, magonjwa yasiyo na tiba. Dunia hii inatupeleka wapi? Tukimbilie Yesu. Baba tuhurumie, twaja kwako, twakulilia, nyosha mkono. Bila wewe hatuwezi, safari hii ni ngumu. Twaja kwako, tuhurumie. Baba tuhurumie, twaja kwako, twakulilia, nyosha mkono. Bila wewe hatuwezi, safari hii ni ngumu. Twaja kwako, tuhurumie. Ni dalili zipi we wangoja, ili uone kwamba dunia inaisha? Yaliyotabiriwa yatimia. Kuweni macho, hizi ni nyakati, hizi ni nyakati za mwisho. Tumurudie Mungu, muda unaisha, yeye ajaye anakuja. Ni dalili zipi we wangoja, ili uone kwamba dunia inaisha? Yaliyotabiriwa yatimia. Kuweni macho, hizi ni nyakati, hizi ni nyakati za mwisho. Tumurudie Mungu, muda unaisha, yeye ajaye anakuja. Baba tuhurumie, twaja kwako, twakulilia, nyosha mkono. Bila wewe hatuwezi, safari hii ni ngumu. Twaja kwako, tuhurumie. Baba tuhurumie, twaja kwako, twakulilia, nyosha mkono. Bila wewe hatuwezi, safari hii ni ngumu. Twaja kwako, tuhurumie. Baba tuhurumie, twaja kwako, twakulilia, nyosha mkono. Bila wewe hatuwezi, safari hii ni ngumu. Twaja kwako, tuhurumie. Baba tuhurumie, twaja kwako, twakulilia, nyosha mkono. Bila wewe hatuwezi, safari hii ni ngumu. Twaja kwako, tuhurumie. Amen. Tutaachia hapo, lakini ningependa kuwashukuru ambao wanaendelea kutufuatilia, wako hili kambu in absentia. Kuna jamaa hapa anaitwa Daniel Yokul, anasema following from Kapsabet.
Hivyo haya mahubiri yako mpaka Kapsabet. Anasema anaendelea kubarikiwa sana. Amesema Pastor Sinko, thank you for teaching us our beliefs about leadership. Kumba anafuatilia kabisa. Alafu yuko hapa mwingine, ni wengi sana lakini nisome tu mmoja tena mwingine. Pastor Nalik amesema happy preparation day on Sabbath, amewasalimia wote na wafuatilia kutoka Ritembu. Kuna mwingine hapa anaitwa DJ Phone anasema blessings watching from Shanzu, Mombasa. Ameweza kubarikiwa. Hivyo kutoka mpaka Mombasa, Kapsabet, kule Nandi na wengine kila sehemu tunaendelea kubarikiwa kwa pamoja. Mungu jamani awabariki. Thank you for following. Na tunaendelea na vipindi vyetu hapa. Mungu, acha Mungu aendelee kutubariki. Karibu sana. Tumeshukuru sana. Asante. Mnaona hii mambo inaendelea kila mahali. Karibu ulimwengu yote mpaka Amerika nimesikia watu wana comment kutoka huko. Kwa hivyo mambo ni mazuri tukiendelea hivi. Na wengine bado nasikia wanaendelea kutoa sadaka zao. Tulesa nao uangalie kama uone sadaka yote imeingia hapo. Sababu wengine wamesema na hao wanachangia hata sadaka pia. Tumeshukuru kwa kipindi, masaa yameenda. Wakati huu tutapea mama wa widow naye atupee maneno kidogo vile walichifunza na widow wiki nzima. Hiki ni kipindi chake wakati huu. Tuombe kwa ajili ya huyu. Baba wetu aliye mbinguni, tuacha mbele zako, tuatoa sifa na shukrani kwa ajili ya ulinzi wako ulio mwema. Tena tunaenda kuangalia kipindi kingine, tumecheka mikononi mwako. Uwe pamoja nasi, utuongoze na Roho yako Mtakatifu. Tuomba Baba tukiwachia kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi, tunaomba na kuamini. Ninaomba wazee wote wa Masaba School, wazee wa makanisa, tukimaliza mkiona kipindi kinaendelea karibu kuisha, wazee wote tufike hapa kwa ajili ya report. Tafadhali mjiandae, msipoteze muda. Hata sasa muda imeenda mbele, lakini mjiandae mje kwa dakika 10 nanyi mfanye mambo yenu kidogo. Endelea kujiandaa hivi, mkiingia huyu akiendelea kufunza, muwe ready mfika hapa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Hata kama tumechelewa, tutaangalia machache yale Mungu ametuandalia katika mwaka mzima. Tumejifunza katika hii wiki kama wamama wachane. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tumekuja mbele zako. Angalia wakati huu Baba, tunaenda kunena katika neno lako, jinsi tunavyostahili kuja mbele zako kama sisi wamama wajane, ili Baba na sisi tuonekane kana kwamba tuko miguuni mwako. Tunakushukuru na kuliinua jina lako kila wakati, kwa sababu unasema ya kwamba wachane ni wangu na mayatima ni wangu. Mungu, hatutapungukiwa na kitu chochote. Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi tutakapoenda kuangalia maandiko matakatifu. Mungu upate kutuongoza na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba machache kupitia kwa jina la Mwokozi wetu. Nashukuru kupata nafasi wakati wa masaa haya. Tulipokuwa tukiangalia katika mafundisho yetu katika wiki mzima, tunaona ya kwamba kama wamama wachane nao walikumbuka, kwa sababu walikuwa na mafunzo yao. Kwa sababu tunaona ya kwamba katika kitabu cha Ruthu kilikuwa kinatuhimisha jinsi tunavyostahili kusimama mbele tuonekane wana wa Mungu. Katika neno kuu lilikuwa natuambia ya kwamba wachane waliosimama kwenye pambano kuu. Wachane waliosimama katika pambano kuu. Tulipoangalia tuliona ya kwamba ni mchane gani atakaye simama katika pambano kuu ama katika vita kuu. Kwa sababu tuliangalia tukaona ya kwamba wamama wanapitia ama wachane wanapitia shida mingi wanapokuwa wachane katika familia zao. Lakini tulipoangalia maandiko matakatifu tukaona ya kwamba unapojitolea kwa Mungu hautakuwa na vita kuu ama hautakuwa na pambano kuu. Tukaangalia tukaona katika kitabu cha Ruthu ikatuhimiza ya kwamba
Rutu aliwachwa akiwa mtoto mdogo. Aliwachwa hata akiwa ana mtoto hata moja. Lakini jinsi tulivyosoma tukaona ya kwamba Rutu alisimama imara na mama mkwe, hakuenda kutoka katika ile familia aliolewa. Unapoendelea kufuatilia hiyo kitabu, hatutaenda kusoma, tunaona ya kwamba wakati Naomi alipotoka katika ile nchi ya ugenini, aliambia watoto wake wa vijana wake warudi kwao. Lakini ndipo tunaona ya kwamba Orpa alikubali, lakini Rutu akamwambia, mama, mahali uendako tutaenda pamoja na wewe. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utasikwa na mimi nitafanya nini? Nitasikwa. Tukaona je, ni mjane gani atasimama kama Rutu alisimama imara, akaambatana na mama yake, mama mkwe, mpaka wakati aliporudi katika nchi yake. Ndivyo tukajifunza, tukaona ya kwamba utakaposimama imara, hata kama mawe unapiwa namna gani, hata kama maneno nakuja na kupiga namna gani, lakini ukumbuke Mungu yako kwamba yeye ndiye atakusaidia kwa jambo lolote. Hakuna vita utakuwa naye katika dunia hii ya dhambi. Ndipo tukaona ya kwamba Yesu ndiye atakuwa msaidizi wetu kwa kila jambo. Tulipoangalia tukaona ya kwamba kuna wamama wanasumbua wajane. Kwa njia gani? Tuliangalia tukasema ya kwamba kuna kijana atakufa, awaje bibi na watoto wasichana. Halafu unakuta mama mkwe anasimama kwa kando ya njia, anasema ya kwamba oyonya bisagane. Sasa hiyo tukaona ya kwamba inaleta kera katika wajane, kwa sababu tunaambia ya kwamba watoto ni urithi wa nani? Wa Mungu. Ndipo tukaona ya kwamba tutakapoheshimu wajane, nao watakuwa na uhuru katika maboma ya mahali wamewajwa. Na ndivyo tukaona ya kwamba wewe mwenyewe kama ni mjane, umejitolea kwa Mungu, wewe ni mcha Mungu kabisa, unasimama imara. Hata huyo mama anaye kuchekelea ya kwamba uko na watoto wasichana peke yake, hata kuwa na nafasi ya kuongea, kwa sababu wewe utaendelea kumuombea, utakuwa karibu na yeye. Hata akikwambia namna gani, wewe ukitengeneza chakula unafanya nini? Unampatia. Huyo ndio mama mjane tuliangalia ya kwamba atasimama imara ili apate kusimamisha nyumba yake. Halafu tena kitu kingine tukaangalia, tukaona ya kwamba mjane ni mjane kabisa. Sio yule mjane anayekimbia hapa na hapa, sio mjane kamili. Ndipo tukaona ya kwamba tulifundishwa tukajua ya kwamba utakaposimama uwe wewe ni mjane, utaheshimiwa katika boma yako. Lakini ukiwa na maneno mengi, hautaitwa mjane. Mjane ni yule anaheshimika, na wewe mwenyewe ujiheshimu, uwe mwanamke wa Mungu. Ndipo tukaona ya kwamba, tena nashukuru sana, katika kambi la Ngararo tulipata mjane mzee, tulikuwa pamoja. Namshukuru kwa sababu amesimama imara, anajiheshimu kwa ujane wake. Unakuta makazi mengi wajane wazee utakuta wakienda kwa wajane wa mama, na akiitwa sijui kama anaitwa mjane. Wazee wanaitwa wajane. Pastor, wazee wanaitwa wajane. Naamini ya kwamba wanaitwa wajane kwa sababu naye si amefiwa na mume wake. Ati wanaitwa wateja, watega. Sijaipata hiyo basi.
waseja. Amina. Sasa ndipo tunaona ya kwamba unapokubali ile hali uko naye, Mungu atakuwa pamoja nawe na atakuonyesha jinsi unavyofanya, unavyostahili. Ndipo tukaangalia katika kitabu cha Matthew 6. Tukaambia ya kwamba kama wewe ni mjane, ukisimama imara, usiwe mtu wa kuwa na yani unakaa kama ule mtu yani yule mtu ajiamini ya kwamba yeye ni mjane. Katika kitabu cha Matthew inatuambia nini? Ningependa tusome hiyo. Matthew 6:25. Mathayo 6 fungu la 25 inatuambia nini? Amen. Sio umesikia? Hiyo kitabu ilituhimisha, tunaposoma tunaona ya kwamba tusisumbukie ya dunia hii. Nifae nini, nikule nini, ama watoto wangu watasoma namna gani. Tumwekee Yesu achukue mahitaji yetu katika mikononi mwake, atatufungulia njia. Sisi wenyewe hatutaweza, kwa sababu tunaona ya kwamba wakati mtu anapokuwa na mafikirio mengi, katika tulikuwa tunafundishwa afya, tuliambiwa ya kwamba ukiwa na mafikirio mengi katika mwili wako, haya ni magonjwa unafanya nini? Unajiletea. Je, kama wewe ni mjane, unapofikiria sana, upate kama umepata ugonjwa wa sukari, pressure, pengine umelemaa katika mwili wako, je, umesaidia watoto wako? Mathayo imetuambia ya kwamba usijisumbukie katika maneno unayeishi katika dunia hii. Uliza Mungu unapoamka asubuhi, umuulize ya kwamba Mungu, nimeamka sijui mahali inaanzia, wewe ndio unajua ya kwamba nikienda kwa shamba ni nini utafanya nini? Utanipatia. Ndipo tukaona ya kwamba kila kitu tutakapoweka miguuni pa Mungu, Mungu atakuwa pamoja nasi na atatuongoza ili tusimame imara. Lakini kitu kingine ni hiki, nikiwa mjane katika kanisani, mzee wa kanisa akikuja kwangu, pengine ni maombi ameleta, itakuwa shida. Tukapata ya kwamba inakuwa shida kwa sababu kuna watu wanapokaa wakiangalia mjane, wanaona ya kwamba yeye ni mtu hata astahili kufanya nini? Kutembelewa. Hiyo kitu tuliangalia tukaona kama iko katika changamoto kwa wajane. Lakini tulipoangalia Biblia ilituleta karibu ya kwamba kama wewe ni mjane kweli kweli utasimama imara. Mzee wa kanisa anapokuja kwako, amekuja kufanya huduma ya Mungu, hakuna chochote kitafanya nini? Kitanenwa. Lakini ikinenwa hivyo kuna maneno. Lakini tukaonya ya kwamba tusiwe watu wa kunenezwa na maneno yasiyofaa katika maisha yetu. Tuwe wamama wanayemcha Mungu, tusimame imara ili na sisi tuonekane. Na tukaona ya kwamba unapokaa katika kanisani unaogopa ya kwamba mimi ni mjane, siwezi simama niongee mbele ya watu. Hiyo ni shida unayojiletea wewe mwenyewe. Mjane unakuwa na nguvu, utakuwa na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu, jinsi tuliambia ya kwamba hata kama ni kirema, mlemavu. Kwa sababu katika hii kwaya yetu tuko na mzee mmoja, naona ya kwamba mahali popote tunaenda na yeye, hata kama hako na shida yake, lakini tuko pamoja na yeye kila wakati. Na yeye anakuanga ni mtu wa bidii. Tukiambiana kama ni saa 2, yeye saa 1:30 unamkuta amefanya nini? Amefika hapo.
Lakini wale tuko na akili yote, tuko na viungo yote, tunachelewa, tunakuja hata saa 3. Je, huyu mtu si atakuwa wa kwanza kwenda mbinguni? Kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye anajitolea kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Ndipo tunaona ya kwamba wale tuko wazima, tujioji sisi wenyewe. Wakati wa mwisho walemavu utaishakuta wakitangulia kwenda mbinguni, kwa sababu yeye yule ako na shida kila siku anafanya nini? Anaomba Mungu wake kila wakati. Yeye anapoona mtu anamuongea, yani anapoona kitu kinafanyika, yeye anaenda anaambia Mungu ya kwamba Mungu, sio kupenda kwangu, unisamee. Ndivyo tunaona ya kwamba wale tuko sawa. Ama hata tunapoangalia hata tajiri ana muda wa kuomba, lakini masikini unakuta anaomba kila wakati, kila kunapokuja usiku anaomba, hata ataisamuka hata usiku wa manane afanya nini? Aombe. Ndivyo tunaona na sisi wa Kristo, tunapopata neno tulishike na mikono miwili, alafu tuone ya kwamba ni nini tunayofanya. Tusiwe kama wale watu hawamjui Mungu. Mithali 6:6. Hiyo ndio kitabu nitaenda kumalizia. Msomaji? Asante. Katika Methali imetuambia ya kwamba chungu tunasema ni nini? Ni kama siafu na sio siafu. Hawana, ukisoma kwenda chini wanasema ya kwamba hawana msimamishi. Lakini sisi wale wafifu tunasema ya kwamba hatuwezi mchane mfifu. Usilie ukisema ya kwamba wewe ni mfifu. Shukuru Mungu kwa sababu uko na mikono, uko na miguu, uko na akili. Hebu amka asubuhi, waambie Mungu asante kwa sababu nimefika asubuhi mapema hivi, nifungulie njia ili nipate mapato. Tusiwe wafifu ili tukuje kufanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, na sisi tuonekane ya kwamba sio wamama wajane wale wanayestahili katika miguuni mwa Mungu. Tunapokuja kila wakati mbele za Mungu, tushukuru Mungu na sisi ni binadamu. Tusiogope, tusimame imara, ili ndipo tutafanya kazi ya Mungu tukiwa na uaminifu. Nitafikia hapo. Wakiendelea kuuliza swali, tafadhali wale wasee mngefika hapa. Tuokoe mazaa. Happy Sabbath, happy day. Si swali isipokuwa nachangia ni kwamba tumefunzwa kuhusu wajane. Kitu ambacho nikichangia pale ni kwamba sisi katika familia zetu, vile mwenzetu amesema, ni kweli kuna wajane, na pia unapata kwamba mke na mme ambao wako katika ile familia na wanajiweza, wanatumia hawa watoto ambao ni mayatima. Unapata mtoto amefukuzwa pesa ya shule, karo, alafu pia na huyu mwingine pia ametumwa. Sasa kwa sababu huyu mjane hana uwezo wa kulipia mtoto wake shule, ada ya shule, wewe ambaye uko na yule mzazi ambaye ana watoto wake wote, anamtumikia huyu mtoto ambaye ni yatima. Anamwambia kwamba naenda kakata majani ya ng'ombe, ulishe ng'ombe, ili hali watoto wake wote wawe wamerudi shule. Mtoto wa mjane hajaenda shule. Tuangalie hizo sehemu. Alafu pia sehemu nyingine ya kwamba, kumbuka yule mtoto wako ambaye unampeleka shule, unamwacha mtoto wa mjane. Yule mtoto wako hata faulu kamwe, lakini utakapokuwa ukiwatumikia wote wawili, utapata mibaraka na wote watafanikiwa. Mungu awabariki. Asante.
na wakati unapofanya hivyo, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, utafanikiwa. Lakini yule mzee na mama wakiwa pamoja, mjane kusaidiwa ni kazi ngumu, lakini Mungu ako pamoja nao. Ndipo tunaona ya kwamba mzee unapoenda kusaidia mjane, ambatana na bibi yako. Usiende wewe peke yako, utaleta fitina kwako. Ukiwa mzee yule unajua unafundisha wajane namna gani. Usiende nyumba ya mjane wewe peke yako ati unaenda kumsaidia. Ambatana na bibi yako, muende mzungumze yale mnayotaka kusaidia katika familia ya mjane. Usiende kuongea kando. Mama akijua umeleta fitina katika ile boma na umeleta shida kubwa, ndipo tunaona ya kwamba hiyo ndio chanzo hata ya kuharibu kanisa. Tuombe. Asante Mungu, tumekuja mbele zako. Mungu Baba, tumejifunza kama sisi wajane. Tunaomba Roho wako Mtakatifu utuongoze kwa kila jambo tunapofanya. Mfalme, uwe kiongozi wetu na uwe mzee wetu katika boma zetu. Angalia Papa, watoto tuko nao tunaweka mikononi mwako. Mungu upate kuwa kiongozi wetu tunapoenda, tutakapo kaa pamoja nao, ili kila mmoja umpatie maarifa jinsi anavyo simama katika familia yake. Mfalme, saidi sana katika kanisa letu tunaweka mikononi mwako. Mungu, wanapokuwa na wajane katika kanisani, wawachukulie kama ni watu katika kanisa lao na ni kipawa kutoka kwa Mungu Mfalme, ili Baba nao wakati wanapopanga kazi yao wanawahusisha na wanakaa pamoja nao, ili Baba wanaweka karibu ili wapate kuonekana. Asa kabisa kama wajane wadogo. Mungu Baba, tunajua ya kwamba wako na majaribu mengi. Mungu Baba, warehemu, uwashikilie, wasimame imara kama jinsi Rutu alivyosimama, ili akaonekana katika maandiko matakatifu. Ndipo tukaona ya kwamba hata ukombozi ilienda kutoka katika familia yao. Ndipo tunaona na sisi tutakapohiga mfalme wa Rutu, tunaona ya kwamba familia zetu zitasimama imara. Mfalme, uwasaidie maarifa, ili kila mmoja akuangalie, asiwe ya kwamba anahitaji msaada kutoka kwa binadamu. Mungu, tuhitaji msaada kutoka kwako, ili upate kutushika mkono. Unajua shida ilifanya hawakufika, ili Mungu Baba katika Roho Mtakatifu uongee nao, uwafundishe ili wapate kuonekana katika machoni mwako. Tunaomba haya machache kupitia kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Tumehimizwa sana na tumefurahia kuhusu wajane katika nyumba ya Mungu. Nataka nichukue fursa hii ili niwalete wachungaji ambao ni wazee ambao tunafanya kazi nao katika maeneo haya ya Ngararo, ili wapate kuchukua dakika mbili watusalimu na kutuambia kazi ya Yesu vile wamefanya katika maeneo haya. Basi nikianza, mimi ndiye mchungaji ambaye tunasaidiana na pastor hapa katika kanisa hili la Ngararo, na liko na matawi 6, na tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufanya kazi katika shamba lake mwaka huu, licha ya changamoto ya hapa na pale, lakini hatuna budi kumshukuru kwa sababu amekuwa sehemu yetu. Kazi yake imenawiri, nyoyo zimeongolewa, na ametuwezesha kufika katika makambi haya ya mwaka wa 2025. Kwa hivyo tunamshukuru kwa hiyo.
Tuna miradi kadha wa kadha katika kanisa la Ngararo. Tuko na shule ambayo kinafika grade 4, licha ya kwamba liko na changamoto mbalimbali, na pia kuna miradi tu mbalimbali ambapo tumewezesha kufungua matawi kadha wa kadha, na katika hiyo ni kwa sababu ya mkono wake Mungu ambao ametupa mwaka huu. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru, na pia tunaomba maombi yenu kwamba muendelee kututia katika mkono wake Mungu ili kazi yake iendelee kuzambaa katika maeneo haya, zaidi ya yote kazi ya kuongoa roho. Basi kwa majina ni Odongo Joseph ambaye ndiye mchungaji wa Ngararo. Basi nataka nichukua fursa hii nianze na mchungaji wa Kimasek, naye aje ataje jina lake na aseme moja mbili katika shamba la Mungu. Karibu. Mrs. Olaitoriani anda subabogin Asholeng Joseph tenari shatane gincho. Nasema asante kwa sababu ya nafasi hii ambaye Mungu ametujalia. Kwa majina vile amesema, naitwa Jackson Dikir, ni elder wa Sabbath School ya Kimasek. Hii ni mwaka ya pili nikiwa Kimasek. Nilipoenda huko nilikuta membership ilikuwa imerudi chini. Kuna wale ambaye walitoka na wakaenda mbali, na kuna wale walitoka tu lakini wako manyumbani. Tulifanya kazi hiyo tukisaidiana na Joseph Ololngeleshi na wengine na wamama wengine, na sasa karibu watu 10 ambaye walienda wamerudi sasa, na pia wale ambaye ni wageni tunao wengine ambaye wameama wakaja hapo karibu na sisi ambaye ni 4 hivi. Sasa idadi yetu ya membership imeenda juu. Mnasemaje kwa hiyo? Na hiyo ndio tunataka. Hiyo Kimasek iko na shamba karibu eka 1. Ngawa itajaa eka lakini na karibia eka. Tuna mpango ya ujenzi. Hata sasa tunayo matofali ambaye haijachomwa, matofali karibu 600 ambaye hivi karibuni tutaweka moto tuchome. Itafanya kazi ya ujenzi. Nyumba ambaye tunayo ni temporary, ile imejengwa mabati juu na chini ni udongo, lakini si mbaya, ni nzuri. Tunaendelea kufanya mpango ya miaka ijayo na sisi tutabarikiwa na majengo ya kisasa. Kwa hivyo ni hayo tu. Nafikiri kwa sehemu ya matoleo Karani atatusomea kama kuna nafasi, labda kesho. Asholeng, asante. Asante sana. Basi kwa anayefuata ni wa kutoka Idoli Show, tawi ambalo linaitwa Idoli Show. Karibu. Asante Elda. Mungu yu mwema na siku zote. Asante, mbarikiwe sana. Kwa majina ni Thomas Onyoni, nikiwa elda wa Idoli Show. Idoli Show ni sehemu ya juu ambao ni makazi ya Pastor Stanley Nyakundi. Na ningetaka kusema ya kwamba huu ni mwaka wa pili ambao ninaongoza pale, na katika sehemu ya membership watu walikuwa wamepungua pale, lakini Mungu akatujalia mwaka huu tukakuwa na crusade ya vijana kule Osinoni, na vijana wakaweza kupatizwa. Kwa saa hii vijana wameongezeka katika kanisa lile. Wanafunzi kutoka shule ya Idoli Show wanahudhuria pale,
na ikaonekana ya kwamba membership sasa wanaendelea kuongezeka. Pia katika kanisa lile tuko na jengo ambao tumejenga, juu ni mabati na chini ni mabati, na pia chumba cha wageni kimejengwa pale. Kwa hivyo na hiyo kanisa iko na kiasi cha shamba kiasi cha eka moja, na hilo shamba imefungwa vizuri. Kwa sehemu ya matoleo naona wanatoa vizuri na kazi ya Mungu inaendelea pale vizuri. Changamoto tu haikosi, lakini tunaomba ya tu kanisa iweze kuombea hii hao washiriki waweze kuongezeka. Na pia tuna mipango ya kufanya kukusanya kidogo kwa sababu ya kupata title deed. Hatuna title deed pale, lakini tuko na mipango. Nafikiri makambi ya kiisha tutajaribu kutoa sadaka kwa ajili ya kupata title deed. Kwa hivyo muendelea kuombea washiriki pale na hiyo kanisa iendelee kusimama, na Mungu awabariki. Asante sana. Anayefuatia ni kiongozi wa Nendegeny. Tuambie moja mbili, karibu. Wapendwa katika Kristo na wasalimu. Hamjambo tena. Asante sana. Nimeshukuru sana kwa ajili ya nafasi napata, kwa ajili ya matokeo kutoka katika Nendegeny 1. Katika Nendegeny 1 ni kanisa kidogo, tulikuwa tunapatiwa samba na mshiriki mmoja alikuwa katupatia tukachenga hapo, akakuja akauza hiyo samba, kalikauswa. Lilipouzwa mwenye kununua tukatolewa hapo. Ya Mungu, mtumishi wa Mungu mwingine, Mungu akampa roho naye akajitolea, akatoa samba, ikatolewa hata inashinda hiyo mara mbili, nitaweza kusema, kwa sababu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu ikatolewa. Na hiyo shamba ilikuwa na eka kubwa sana, iko miu hapo, iko kama eka moja, tuseme kama eka moja, na kale mahali tulikuwa tunapata ni kidogo. Na hiyo kanisa naona kama tulipohamishwa tukaanza kujenga, naona washiriki wa hapa tukashirikiana wote, wote akajitolea kwa mapenzi ya Mungu, tukakaza kujenga kanisa, tukafikia tumemaliza katika mafadhi juu, wengine wanajitolea. Hata nakushukuru sana, kuna Pastor Stanley Nyakundi wakajitoa sana kutoa kasi wengine. Kwa hivyo hatujamaliza hiyo kasi inaendelea tu kuifanya hiyo kasi. Kwa hivyo tunaona kama katika sehemu ya washiriki, naona washiriki tuko hapo. Hiyo ndio kazi tunaendelea kufanya, namna gani tunaendelea kujenga katika hali ya ujenzi. Kwa hivyo hatujamaliza hiyo ujenzi. Tunaomba kwa wale wakiwa na uwezo wa kutusaidia watusaidie, na sehemu nyingine wasiki naona wanaendelea katika ile kazi ya kufanya kazi hapo, wanajitolea kila siku ya Jumatano, naona tu wanajitolea kufanya. Kwa hivyo hatujafanya kazi ya kutembelea wengine, ni kazi ya ujenzi tunaendelea. Kwa hivyo tuko watu wachache, ni kama watu 10 hivi tunasema washiriki, na watoto kidogo. Na katika sehemu ya matoleo naona wanaendelea vizuri, na mtasomewa katika hii ripoti. Na hiyo ni mwaka wa kwanza naendelea katika hilo kanisa. Kwa hivyo asante sana. Hiyo ndio ripoti ndogo, ingine mtasomewa kesho. Asante sana. Anayefuatia ni mchungaji kiongozi wa Ndonyo. Nawe karibu. Okay, amjambo. Tusalimiane, mbona amtaki ripoti zetu? Amjamboni. Haya, asante sana. Mimi ni kiongozi wa Ndonyo Narok Sabbath School. Iko katika ile mlima hapo, hiyo mlima pili mnasema ngambo pale.
mambo ile iko hapo chini yake. Hiyo Sabbath school iko katika eneo ambayo ni kama nusu eka, haijapata shamba. Lakini pale tulionyesha tujenge kanisa, mwenyewe ameshakubali, alisema mtapata namba, mtakuja tuongea alafu tuone kama mtapata namba. Kwa hivyo iko tumaini. Sasa washiriki ni kama watu 30 na wanaendelea vizuri. Na inapakana na Kimasek na inapakana na Ndolu hapo. So wanajaribu kutafuta bila watafungua Sabbath school nyingine hapo. Imeshajengwa, mwenyewe bila alituonyesha hapo, tukajenga, tumeshaweka nyumba. Sasa hii tunaendelea na jikoni. Jikoni hata tumemaliza. Sasa kilichobaki ni nyumba ya pasa, lakini kabla ya hapo tunaomba Mungu atusaidie tupate namba. Tukishapata namba tutajitahidi ipate kufunguliwa. Washiriki wanabidii na tunawatia moyo. Changamoto tu ambayo yuko hapo bila mnajua, makanisa au dini sinagongana. Lakini Mungu atasaidia. Kila mtu anapigania dini yake. Sisi ni SDA, lazima tupiganie hiyo. Lakini mwanae ndio Sabato. Lakini sasa hapo pengine kuna changamoto nyingine, nasema msingie hiyo kanisa, hiyo ni ya Jumamosi. Lakini tunaambia soma Biblia, uangalie ni siku gani ndio Sabato. Kwa hivyo Ndonyo inaendelea vizuri, washiriki wameshika kasi ya Mungu, na mtuombee tupate namba. Tukishapata namba, siku moja tuwaite mfungue kambi. Asante, mbarikiwe. Okay, thank you so much. Nafikiri tumesikia ripoti hizo na tumesikia baadhi za changamoto, na tunajua katika shamba la Mungu lazima pawe na changamoto. Hakuna kila ambacho kinaenda bila changamoto. Kwa hivyo yule ambaye atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakuwa mshindi. Na kwa sababu sijaona wengine, nataka nitamatishe kwa kupatia personal ministry director ambaye naye ajitambulishe na aseme moja mbili, hatimaye hatuombee. Karibu. Asante kwa viongozi wa matawi, tumesikia ripoti yao vile inaendelea, lakini tuko na matawi kama 8. Sijaona wengine, sijui wengine tulipotea wapi. Oleilale, Nendegenyi tu, sijui wako wapi. Kama mko karibu mtaweza kuja, tukiendelea tumalize pamoja. Ni Ndoruo sijaona, lakini yako mbali, huyu hayuko karibu nasi. Sijui kama mwakilisi angekuwa msaidie. Huyu ameenda makambi. Kiongozi wa Ndoruo yuko na sisi. Tukimaliza hapo, tumesikia wasee vile wamesema changamoto wako nazo na maendeleo wako nazo. Nilisikia wamesema, kila mtu amesema wako na maendeleo wanataka kuendelea. Na tukisema katika mwaka huu mambo ya mahubiri, nafikiri tumetoka nje kidogo. Zaidi sana wa mama wametoka wakihubiri nje katika hizo matawa sote, hata wameenda mpaka nje. Wamefanya kazi hata kuelekea nje. Alafu na crusade, tumefanya crusade kama 2 katika hii mwaka. Tumefanya crusade moja, tukapatisa watu 6 katika crusade, na lingine tulifanya watu walitolea kwa wingi. Kwa hapa upatiso wataisapata katika hii makambi. Wale watu walichitolea katika lile crusade la Nendegenyi 1. Tukiendelea na crusade ya kina mama. Mtakuwa hapo, halafu mtaweza kuwa muende upatiso wa kesho kama itakuwa hapa. Kwa hivyo na hiyo crusade naye pia wamefanya kazi nzuri, wamechitolea wasee na kina mama kanisa yote. Mnaona vile tulisikia hiyo Nendegenyi 1 ilikuwa na changamoto, lakini walifanya kazi nzuri. Tumeweka juu, tunaendelea kuendelea iwekwe hata chini. Watu wamechitolea katika hayo mahubiri tulifanya katika wiki moja. Kwa hivyo ndio kanisa letu linaendelea hivyo, na masaa imekuwa chache, mengine tutasomewa kesho tu ya pesa. Na watu tumeambiwa tuchitolee, na maombi wanakuanga nazo katika masaba skuru yetu mbalimbali. Kuna wenye wanaamka asubuhi sana wanafanya maombi, na mchana Jumatano wameweka tu wanaomba kila wakati. Kuna makanisa yanaendelea kufanya hayo maombi. Kwa hivyo tuendelee kuombea makanisa letu siendelee. Naona mzee mmoja amekuja wakilishe Ndoruo kwa sababu kiongozi ni kama ako makambi.
nikiwa Ngararo pastor, lakini mimi ni pastor Stanley Nyakundi ambaye sasa katika pande ya Aziria mimi ndio pastor wa kwanza hapa. Mapasta karibu wote ni watoto wangu ambaye wameendelea. Nasimamia Ndorue nakaa huko karibu na Mugol. Ndorue ilifanywa na kuruseti ya wamama ikachengwa, lakini watu hakuna. Ilichengwa hii ya mabati chini, watu ni wachache. Kitu ambaye tunahitaji pale ni crusade. Crusade ndio inahitajika, na zaidi sana tupate wa Maasai wala ambaye watakao enda huko, ili na kuhubiri katika hiyo crusade ipate watu wengi. Najua watu wakiwa wengi kazi hufanyika. Pia tunataka tuna hiyo mpango Disemba ikiwezekana tuweze kuwa na crusade. Tuliomba kwa district ya kwamba etupatie hiyo sehemu ya kuwa na crusade huko Ndoluo. Kwa hivyo ripoti zake sio kubwa. Kiongozi ambaye ni mzee wa kanisa hayuko. Kwa hivyo mimi nasimamia, wakati mwingine nakaa pande ya Endolisho, tena wakati yese kuwa katika makanisa ambayo iko katika pahali bazuri ni Ndoluo. Kando iko na plot, ilipewa plot yake, shamba yake hatuendi kuomba sahi, ilipewa wakati wase walikuwa wanatenga, ilitengewa eka moja. Kwa hivyo iko sawa hiyo. Ikitaka kufunguliwa itafunguliwa. Kwa na watu wengi ni rahisi kufunguliwa. Lika nchi yote ya kwamba hii tangazo iende. Tangazo wale watu ambaye mko nje mkumbuke ya kwamba Ndoluo inakaa msituni na inahitajika iweze kuendelea, isaidiwe. Tunataka kuchenga permanent, alafu ifungue masaba siku mengine. Nafika huko. Mungu awabariki sana. Let us pray. Baba na Mungu wetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe leo na hata milele. Asante tena ni asante kwa umbali huu ambao umeliongoza hili kanisa. Lilikuwa na watu wachache, ilikuwa district moja katika Transmara. Lakini sasa tumekuwa na madistrict mengi, wapasta wengi. Sasa shikilia, tumeona hiyo mkono wako naendelea. Asante kwa sababu ya wageni wako hapa katika crusade hii, katika hii makambi. Asante kwa wasiriki ambao wametoka mbali, masaba siku mbali wamekuja kuabudu, kwamba tuweze kuabudu katika kweli na katika roho. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Wanamenipa ushindi, yapasani mtangaze, japo kwa gharama. Basi tuchukue Biblia zetu tupate fungu kuu. Na fungu kuu letu kwa makambi ya mwaka huu ni Mathayo 24, mstari wake ni wa 14. Ukishapata nitasoma. Na gelikiori kulo mon supati lengitoriangai tenkop pooki metaa shaki ni shoto loreren pooki. Ore inakata nebao enkitingoto. Nitarudia tena, habari hii njema itahubiriwa katika ulimwengu mzima kuwa ushuhuda. Hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Mnenaji ataweka nguvu neno la Mungu atakaposimama. Mungu na wabariki. Tutasimama na nyimbo zetu za Kikristo. Wimbo ni namba 160 kwa Kiswahili. Chorus utatuongoza. Tunyanyuke. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za gonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana.
piga mbingu, tangazeni habari ya ukombozi ya mponya wa upendo na nguvu ya samaha. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari. Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Falme nyingi zaangushwa, anga ya saba hulia, tangaza neema yake kabla ya kupita saa. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari. Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu. Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari. Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Wenye dhambi njoni sasa, Kristo awapatanishe mioto. Eni neema kitambo, muda waisha. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari. Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Tunaomba. Baba lang ne Enkai naishutie shumata, Enkai natii apa netii taata ontarasi, kietuo dukuya iyie kira laasak loong'ok, kigiligila amu mikintieu aitasho tedukuya iyie. Ng'urie iyiok nipaliki iyiok inkitadiatang pooki, nincho iyiok osiligi wenkitieunoto nikintashe tedukuya iyie nikisis enkarna ino. Ashe amu ore apa peekinterr ele sirua loolng'obori tolkekun le Jumapili mpaka taata nitaa tenebo. Amata iyiok iwuang'ie ilmeita loloirirua, nincho iyiok ororei lino eimu osinka lino olpastai Andrew. Ore taata enkolong nabayie olaitoriani kipik ate nkaik ino. Seyie iltauja lang, njoo iyiok bio, njoo iyiok euriata ororei lino, nincho iyiok matamirisho lenkirukoto. Ore enalus te pooki olaitoriani ng'ejuk tina buku nempuan, pee ore enoolong Kristo nilio toonkatampo nikisisi iyie kijo Enkai ang nikitaanyutua nkolong'i pooki enkishui ang. Ashe naa amu ilo aboloki iyiok inkonyek onkiyia oltauja, ilo airorie iyiok tele kekun, nilo aitinyikaki iyiok olorika lino lenkitoo pee kitum arasi pooki. Mikirikino ilmareita lang likitung'uaitie, nkera ang, intomonok ang, ilpayiani lang, ontoiwuo ang, kipik pooki nkaik inonok piitum nyorrata ino. Ashe naa amu ilo aiteru tenebo iyiok, niriamarie iyiok ina enkomono naa ninye osiligi mewe nitii naa te Yesu Kristo kinkilikwanu. Esai.
nashukuru kwa sababu tena tumefikia kipindi cha kutolea Bwana zaka na sadaka. Kwa hivyo nawaalika wasemasi wasimame hapa mbele kwa ajili ya kusanya zaka na sadaka. Kwa hivyo wahusika, ningependa kuwaona hapa mbele ili tuweze kujumuika pamoja kwa kutolea Bwana zaka na sadaka. Kwa hivyo karibuni, na tukiendelea na wimbo ambao tutaongozwa na chorus wa kanisa. Kwa hivyo chorus, tuendelea na nyimbo sadaka inapoendelea kutolewa. Mbaji mfalme, vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. yote namtole Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. upendo wako hushinda, Yesu natoa yote namtolea Yesu, na inami apake, nimeachana anasa
maskini kwa kawaida huwa ni mtu yule ambaye hajatoshelezwa na vile alivyo navyo, ana njaa, ana kiu ya kupata, tofauti na tajiri ambaye amesharidhika. Maskini ni muhitaji, vivyo hivyo maskini wa roho wasioridhika na viwango vyao vya kiroho wanamuhitaji Mungu wakati wote, ndio waheri. Maskini kwa kawaida huwa ni mtu yule ambaye hajatoshelezwa na vile alivyo navyo, ana njaa, ana kiu ya kupata, tofauti na tajiri ambaye amesharidhika. Maskini ni muhitaji, vivyo hivyo maskini wa roho wasioridhika na viwango vyao vya kiroho wanamuhitaji Mungu wakati wote, ndio waheri. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu anapendezwa sana na watu wanyenyekevu, wanaona haja naye kila siku. Ole wao matajiri wa roho, waona wameshafika, hawana haja na neno la Mungu. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu anapendezwa sana na watu wanyenyekevu, wanaona haja naye kila siku. Ole wao matajiri wa roho, waona wameshafika, hawana haja na neno la Mungu. Tafuta ufalme wa mbingu kwanza, na mengine yote utazidishiwa. Tumtafute Bwana maadamu yeye hupatikana. Mungu awe wa kwanza maishani, ndipo mambo mengine Yesu si kwa akili zetu wala bidii zetu, tusiwe wasio na haja na Mungu wa mbingu kwanza, na mengine yote utazidishiwa. Tumtafute Bwana maadamu yeye hupatikana. Mungu awe wa kwanza maishani, ndipo mambo mengine yetu yafuate. Siri ya mafanikio ni Yesu, si kwa akili zetu wala bidii zetu, tusiwe matajiri wa roho wasio na haja na Mungu. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu anapendezwa sana na watu wanyenyekevu, wanaona haja naye kila siku. Ole wao matajiri wa roho, wanao wameshafika, hawana haja na neno la Mungu. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu anapendezwa sana na watu wanyenyekevu, wanaona haja naye kila siku. Ole wao matajiri wa roho, wanao wameshafika, hawana haja na neno la Mungu. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu anapendezwa sana na watu wanyenyekevu, wanaona haja naye kila siku. Ole wao matajiri wa roho, wanao wameshafika, hawana haja na neno la Mungu. Maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu anapendezwa sana na watu wanyenyekevu, wanaona haja naye kila siku. Ole wao matajiri wa roho, wanao wameshafika, hawana haja na neno la Mungu.
Wacha tuombe kwa ajili ya sadaka na tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya wakati huu. Tazama watoto wako wamekutolea saka na sadaka, tuombe uweze kuibarikia. Na wale baba wamekutolea uweze kuwabarikia, na wale wako kutolea, Mungu wa mbinguni ufungue milango na madirisha wakati mwingine waweze kukutolea. Ni asante kwa sababu umesikia ombi letu, ni kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Wapenzi katika Kristo na wasalimu, hamjambo. Hamjambo. Ni mara yao ya kwanza kuingia makambi ya mwaka huu. Yaani wala ambao wamekuja tu leo, nione kwa mikono. Nimeona ni wale wageni kutoka Lolgorian. Hebu msimame mahali mlipo. Ngararo, mnawaambiaje wageni? Karibu. Hebu muwapungie mkutano mikono. Asante, karibuni. Mzee, kwa niaba ya kikundi hicho, mzee, tuma salamu zako. Hatujambo tena. Asante, niliona Pastor Joshua Nyakundi, sijui kama bado yuko mkutanoni. Pastor Nyakundi hayuko. Basi mtaniruhusu tuje hapa tuma salamu. Salamu za fundi wa mitambo, mwimbishaji. Mwingine wako wengi. Mungu atupe roho tumalize kazi. Tuko na retired Stanley Olenagol Nyakundi. Salamia tena wajasikia. Katika Kristo na wasalimu wa mjambo. Hatujambo. Hapa sio pahali pa kulala, ni pahali pa kusikiliza neno. Anayemfuata ni Tom Monyoni. Atume salamu. Wapenzi katika Kristo, hamjambo. Hamjambo. Hatujambo. Mbarikiwe sana tunaposikiliza neno la Mungu. Asante. Bila kusahau, nilitoka asubuhi nyumbani, mke wangu na watoto walituma salamu zao. Vile vile nikapita makambi ya Poroko. Wageni ambao walikuwa pale wakasema nikifika Ngararo niwaletee salamu. Vile vile tukaongea na katibu mkuu wa South East Kenya Field, Pastor David Kikwai, naye akaniambia ya kwamba niwaletee salamu pamoja na sangu wana na binti za mfalme. Hamjambo. Enda sobangerengai. Karibuni. Aliyesalia ni yule ambaye Mungu amemwandaa atuletee chakula cha kiroho. Lakini kabla hajasimama, ningependa niite kwaya moja wapate kumkaribisha Lolgorian, kwa sababu nyinyi ndio wageni. Karibuni mkaribishe mgeni wetu wa siku ya leo. Karibuni na mfanye haraka kwa sababu ya muda. Katika wenye dhambi mimi nikuwao. E dhambi
mimi na damu, ni upate uzima. Maisha bila Yesu ndugu ni bure, mwachie Yesu ayatawale. Anza vyote naye Yesu, na yote utazidishiwa. Maisha bila Yesu ndugu ni bure, mwachie Yesu ayatawale. Anza vyote naye Yesu, na yote utazidishiwa. Yesu aleta amani, Yesu aleta upendo, Yesu atoa ulinzi mwema, tumwachie yote atatimiza. Yesu aleta amani, Yesu aleta upendo, Yesu atoa ulinzi mwema, tumwachie yote atatimiza. Msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwa Bwana Yesu. Mtegemee Yesu pekee, yeye ndiye rafiki wa kweli. Msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwa Bwana Yesu. Mtegemee Yesu pekee, yeye ndiye rafiki wa kweli. Yesu aleta amani, Yesu aleta upendo, Yesu atoa ulinzi mwema, tumwachie yote atatimiza. Yesu aleta amani, Yesu aleta upendo, Yesu atoa ulinzi mwema, tumwachie yote atatimiza. Yesu aleta amani, Yesu aleta upendo, Yesu atoa ulinzi mwema, tumwachie yote atatimiza. Yesu aleta amani, Yesu aleta upendo, Yesu atoa ulinzi mwema, tumwachie yote atatimiza. Mnasemaje kwa Lolgorian Main? Wamesema Yesu alete nini? Upendo, alete amani, na vile vile Yesu atawale maisha yetu. Wangapi pamoja nami wanasema Pastor ndugu Andrew Olesingo, karibu na utulishe neno la Mungu. Karibu Pastor. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, if you're happy and you know, say amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Sabato. Amen. Tunashukuru Mungu maana leo hii tumekutana tena kwa minajili ya neno la Mungu. Na kabla tujaendelea, hebu na tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu ulitupenda, Mungu wetu unayetujali,
Mungu wa neema, tumekuja kwako tukiwa na wingi wa shukrani kwa ulinzi na afya njema. Asante mara hii tena Mfalme, maana tuamini kwamba utatuongoza tunapofanya ibada hii. Tunaomba Roho Mtakatifu ashuke kunena na watoto wako. Tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze Mfalme katika mahubiri haya tunapoanza hadi hata tutakapomaliza. Ndilo ombi letu kupitia kwa jina kuu la mwanako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Wanaopendwa na Kristo, ningependa basi kuchukua nafasi hii tena kuwakaribisha katika makambi haya tunapokaribia kutamatisha. Leo hii tutaangalia juu ya mwanya ama mlango wasi katika pambano kuu. Mwanya ama mlango wasi katika pambano kuu. Unajua tumekuwa tukiangalia juu ya pambano kuu. Tumepata pia namna ya kupambana hadi tutakaposhinda. Tukaona kwamba katika pambano kuu tutashinda peke yetu, bali kuna yule atakayetushindia. Tumejua kwamba hata tukipambana bila Yesu Kristo hatutashinda. Lakini tukipambana Yesu Kristo akiwa pamoja nasi, hakika tutafanya nini? Tutashinda. Tutashinda. Hivyo basi nawalika kwenye pambano hii tukiwa na mlango wasi katika mapambano ama pambano kuu, tukijua kwamba kuna nafasi ya kuweza kupenya na kushinda katika vita. Kuna nafasi ya kupenya na kushinda katika vita. Is for the open doors in the great controversy. Open doors in the great controversy. Kwa hivyo kuna nafasi. Kwa hivyo katika vita hii tutashinda. Na tulisema tangu tulipoanza kwamba katika vita hii haturudi nyuma, bali tutapigana kwamba tumeshinda. Na tukishinda tunasema ni habari njema. Ushindi ni habari njema. Habari njema. Lakini ukishindwa hakuna njema. Sasa hiyo si habari njema. Habari njema ni kufanya hii. Masomo yetu ama somo letu litapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kipenda mtu mmoja nisomee tafadhali ndio niseme maneno haya. Inasema hivi. Inasema hivi. Kwa maana Wakorintho wa kwanza 16 fungu la 9 inasema kwa maana nimefunguliwa mlango umefunguliwa mlango mkubwa wa sana, na wako wengi wanipingao. Alafu cha ajabu, mlango umefunguliwa wasi, lakini kuna wengi wanaopinga nisipite. Umemaliza? 10 nasema sasa usome 10. Naomba niwape kisa kimoja. Siku hiyo tukiwa vijana tulienda mahubiri ya crusade. Tunaita mahubiri ya crusade. Sehemu moja katika nchi hii yetu ambayo twaishi Kenya, bali ni kaunti hii ya Narok. Tulienda kuhubiri katika sehemu moja. Tulipofika pale kulikuwa pia na kanisa lingine ambao walihubiri, na walipohubiri walifanikiwa kuhubiri na kunyakua kiongozi mmoja wa vijana katika sehemu hiyo. Walihubiri, wakafanikiwa, wakanyakua kijana mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa vijana. Nasema huyu jamaa alipewa nafasi ya kuongea
ni mtu wa dhamana kubwa sana katika jamii, na si kwa mambo mazuri, lakini ni kwa mambo ya uongozi wa kimila. Tunasema ni kiongozi wa kimila. So alipewa nafasi, kaambiwa kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi wetu, kwa hivyo wewe utaongoza vijana wengine. Lakini kwa bahati mbaya kanisa wakafanya nini? Wakanyakua, wakamuhubiri, wakamtoa kwenye mila, wakambatiza, akampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Iliwaudhi sana, iliwaudhi sana wenyeji wa sehemu hiyo. Wakaudhika sana kiasi kwamba waliona Wakristo wote kuwa maadui. Waliona Wakristo, mtu atakayehubiri jina la Kristo atakuwa adui. Sababu ni walihubiri, wakafanya nini? Wakanyakua kiongozi wetu ambao tulikuwa na matumaini kwamba ataongoza taifa hili ama taifa hilo. Lakini bahati mbaya kanisa walifanya nini? Wamemnyakua. Sasa wakawa na hasira kubwa juu ya Wakristo. Wakawa na hasira kubwa juu ya Wakristo. So nasi hatukuwa na habari kwamba mambo kama hayo yanaendelea kule. Sisi tukaenda na injili ya Kristo Yesu. Tulipofika pale tuliweka makao. Sasa tukaanza kujipanga. Nafikiri Waadventista wengi wanajua maana ya crusade. So tulianza kujipanga, watu 3 watapita kwenda sehemu hii kuhubiri habari ya Yesu. Wengine 3 waende sehemu hii wahubiri habari ya Yesu Kristo. Na wengine sehemu hii na wengine sehemu hii. Tulikuwa na vikundi karibu 6 ambao tunahubiri katika miji. Hiyo ndio kazi ambayo tulikuwa tunafanya. Tunahubiri katika kila miji na kualika watu wajiunge nasi, wampokee Yesu Kristo. So tukaanza kuhubiri. Siku ya kwanza watu walikuwa wanatuangalia kama maadui. Siku ya pili tulipoenda, jamaa moja mzee aliona tukija kwake. Alipoona tukija kwake aliudhika sana. Aliudhika sana. Sielewi, sijui ni kwa nini, lakini aliamua badala ya kupigana na hawa watu, eri niondoke niende sangu. Hivyo ndiye aliamua huyu mzee. So akaondoka katika mji wake, akasonga mji wa pili. So aliposonga mji wa pili, ikawa ni bahati mbaya kwa sababu kasi yetu ilikuwa ni kusuru nyumba kwa nyumba. So sasa akatoroka kwake, akaenda mji wa jirani. So tulifika kwake, ingawa tulikuwa tunapokelewa shingo upande, lakini tulihubiri injili. Tukatoka huko, tukasema sasa next ni wapi? Ni kwa jirani. So tukaenda. Tunapoanza hatua moja kwenda kwa jirani, yule mzee akatuona tena. Nafikiri alifanya nini? Akaamua mji wa 3. Nasi tuliingia nyumba ya pili, tukahubiri injili ya Yesu Kristo. Na kwa sababu tulipomaliza kuhubiri injili ya Yesu Kristo katika nyumba ya pili, ilikuwa ni zamu yetu kwenda nyumba ya ngapi? Ya 3. So mzee akaona kwamba tunakuja nyumba ya ngapi? Ya 3. Nafikiri alifanya nini? Mzee alikasirika, akaenda nyumba ya 4. Na tukahubiri nyumba ya 3, ingawa tu kuwa tunapokelewa vizuri, tukaingia nyumba ya ngapi? Ya 4. Na nyumba ya 4 mzee akaona tunakuja huku. Mzee akaamua, akasema nimeacha kwangu, nimeingia nyumba ya pili, wananifuata. Nimeingia nyumba ya 3, wananifuata. Kasema nyumba ya 4 siendi.
So tukaenda tukampata katika nyumba ya ngapi? Ya 4. Najua tulipofika pale mzee alisimama. Sasa unajua sisi hatukuwa na habari kwamba huyu msaa alikuwa anatoroka. Sisi tulifika huko tukadhani ni wenyeji. So msaa alisimama akatuambia hivi, mtanifuata hadi wapi? Nimewaachia kwangu, mumepita. Jirani mumepita. Mtanifuata mpaka wapi? Hivyo ndiyo alikuwa anatuuliza. Na kumbuka kwamba kwa barasa yetu ya wasee tuliamua msianze kusuru nyumba za watu. Tuliwapatia mti kule mketi. Hii tabia ya kusuru nyumba kwa nyumba, mnatafuta nini? Najua sasa na wakati walikuwa na rungu. Usicheza, alikuwa na rungu na alikuwa na kisu. Na sisi tulikuwa vijana na tunahubiri. Sasa acha niwaambie kisa ambacho kilitendeka. Cha ajabu, mwenye boma akasimama akamwambia wasiwasi, hapa ni kwangu na nakusii achana na watu wa Mungu. Hakuna aliyejitetea kwetu hata mmoja. Lakini mwenye boma akasimama akasema, hapa ni kwangu, wewe hawa ni wageni. Sasa tafadhali nakusii na kuomba, fanya nini? Funga lako mdomo, nenda ngoja kwako. Na jamaa alifanya nini? Alitoroka kwake. Yaani siku hiyo nikatambua kwamba kumbe Mungu anajitetea. Mimi sina nafasi ya kufanya nini? Ya kujitetea. Wakati huo ndio niliona kweli Mungu anafanya nini? Anajitetea. Akaamua kunyamasisha, tukapata nafasi ya kuhubiri, na cha ajabu tulipata watu ambao walijiunga nasi. Hebu sasa sikia kifungu hiki. Tafadhali soma sasa kifungu hiki. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Sasa nataka tusome pole pole. Inasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Na wako wengi wanipingao. Anasema mtumishi wa Mungu anasema, lakini hata hivyo mlango umefunguliwa, lakini kuna wanaopinga. Wanaofanya nini? Wanaopinga. Sasa anasema kuna wanaopinga. Hiyo ndio tunasema the great controversy. Ndio una habari njema, lakini jua kwamba habari njema kwako si habari njema kwa mwingine. Ikawa habari njema, wapendwa wa Bwana, hatukuhubiri habari njema kwa uwepesi, lakini tulipingwa. Habari hii ulipingwa sana. Unajua hata tulienda mji mwingine wakatuambia, nani aliwapa ruhusa ya kuanza kusuru kwetu? Tukaambia sisi ni wengine, sisi ni wahubiri tofauti, hatukujua kwamba amenyakuliwa. Wakasema kwamba sisi hatujui, lakini tunaona tu kila mtu ambaye anahubiri, sababu walinyakua mtu wetu. Sasa wote tukawa maadui, wageni na wenyeji wote tukawa nini? Maadui, kwa sababu tulikuwa tunahubiri habari ya nani? Ya Yesu. Sikiza sasa. Wanasema kwamba habari ndiyo, lakini kuna pingamizi. Habari kuna nini? Pingamizi. Habari ya wokovu kuna nini? Pingamizi. Si watu wote wataitikia. But habari njema ni kwamba hawatashinda. Amen. Hawatafanya nini? Hawatashinda. Hata wapinge vipi, hawatashinda. Maana juzi tuliangalia kwamba ni Yesu Kristo ndiye aliyepigana vita na malaika zake, na Yesu na Mikaeli wakashinda. Nasi pia kwa sababu tuna Yesu Kristo tutafanya nini? Tutashinda. Amen. Tutashinda, maana Yesu Kristo atatushindea. Sasa kitabu hiki kinasema hivi,
Yaani kuna mlango mkubwa, kumaanisha kwamba hiyo mlango uko wazi, mlango mkubwa. Kuna wimbo ambao wanaimba, hii wimbo ni nambari 110. Mlango najua hiyo ndi sababu chorus sonakaanga mbele. Hiyo ndi sababu ya chorus kwa mbele. Stanza 1, nataka nisikie wimbo stanza 1. Yaani mlango uko wazi, mlango huo mkubwa. Imba stanza 1 na chorus tafadhali mwimbaji. Wema mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, wazi kwangu. Yaani Kristo ameweka mlango kuwa wazi, mlango wazi kwangu na hakuna atakayefunga. Sasa Yesu anakualika, anasema njoo pita mlango huu wazi. Anasema hakuna atakayefanya nini? Hakuna atakayefunga. Akasema kwamba mlango huo wafaa kila mtu. Uje jinsi ulivyo, mlango wakufaa. Kasi yako ni kupita mlango na kuingia kwa Yesu Kristo. Namba mawili. Akasema kwamba mlango umaanisha nini? Mlango umaanisha kwamba hiyo kanafasi ambaye Mungu amekuachia uitikie mwito wa Kristo. Huo ndio mlango. Ukiitikia mwito wa Yesu Kristo, huo sasa ndio mlango wa kupatana na nani? Na Yesu Kristo. Sasa Mungu anasema kwamba mlango uko wazi, njoo ingia pamoja naye. Alafu kufunguliwa, yani uko wazi. Kumaanisha nini? Mlango uko wazi, umefunguliwa na inatosha kila mtu. Kila mtu ana nafasi ya kuingia. Kila mtu ana nafasi. Anasema this is a divine initiatives held open for everybody. Held open for everybody. Hii mlango uko wazi kwa kila mtu. Mlango uko wazi kwa kila mtu. Uko wazi kwangu, uko wazi kwako. Sasa Kristo anakuita, anasema mwanangu, njoo, mlango huu wazi. Je, utaingia? Sasa hiyo ndio wito. Je, utaingia? Mlango uko wazi. Wapenzi wa Bwana, ninachosema ni hiki. Yaani kuna nafasi ya kipekee ambayo Mungu ameiweka kwako. Na hii nafasi amesema kwamba nimefungua tayari mlango. Mlango uko wazi. Sema mlango uko wazi. Inakuita. Nasema mlango uko wazi, njoo uingie. Paulo alikuwa anasema nini katika mafungu haya? Paulo alikuwa anasema kwamba ati mlango ATC utafunguliwa. Mlango tayari umefunguliwa. Si eti mlango utafunguliwa. Mlango tayari umefanya nini? Umefunguliwa. Sasa kama mlango tayari umefunguliwa na anasema kwamba it is a privilege, hakuna atakayefunga. Mlango umefunguliwa na hakuna atakayefanya nini? Atakayefunga. Najua wakati mmoja nilipata habari mtu wa jamaa wa kwetu alikuwa mgonjwa zaidi. Na alikuwa mgonjwa zaidi kiasi cha kufa. Ikawa kwamba ninaenda kumtembelea kwenye hospitali. Nilipofika nikapata mlango umefungwa. Na nilikuwa na hamu sana kumfikia nijue hali zake. Ikawa kwamba mlango umefanya nini? Umefungwa. Nikaambiwa itabidi usubiri hadi masaa fulani. Na nilikuwa na haja sana ya kumuona kabla hajakata roho. Sasa ikawa ni huzuni ndani ya moyo wangu. Lakini Kristo anasema kwamba
mlango wake umefunguliwa nini? Wasi. Na umekuwa wasi kabisa, na hakuna atakayefunga hiyo mlango. Hakuna watchman, tunasema watchman, boabu. Hakuna boabu. Yesu Kristo amesema kwamba nimefungua. It is a privilege. Sasa kila mtu anasema njoo, pita mlango, maana mlango wasi. Na akasema hakuna atakayefunga. Sasa wewe ni kuingia na kupokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Kama mwokozi wa maisha yako. Sasa anasema hivi, Paulo alikuwa anasema wote watakaopita kwenye mlango huu, yaani wote watakaopita ni wale watakaofanya uamuzi. Ni wale watakaofanya uamuzi, na si uamuzi wa kawaida, uamuzi wa kipekee. Wale watakaofanya uamuzi wa kipekee kwamba tunataka kumpata huyu Yesu Kristo, na hii hautafanya kwa nguvu zako. It needs a divine assistance. It needs a divine intervention. Hii inahitaji uungu kuingia ndani ili uweze kufanya uamuzi wa aina hiyo. Nahitaji uungu ndani yako ili ufanye uamuzi kama huo, maana si uamuzi ulio rahisi. Wakati mwingine unaonyesha mlango, ndio huu mlango, pita. Lakini mwingine anaanza kusema mimi niko na shida, sijui mimi si kuwa nimepanga watoto wangu, sijui si kuwa nimefanya hiki. Wengine mwingine anasema mimi bado ni kijana. Unajua mimi ndio kiongozi wa chama fulani. Mimi ndio kiongozi wa chama chetu cha kisiasa. Sasa sitapita mlango huu, maana mlango huu nikipita sitapata nafasi ya kuwaongoza watu ambao nilikuwa naongoza. So Kristo anakuita, anasema fanya uamuzi, mlango huu wasi. Pita umpate Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Je, utafanya uamuzi wa aina hiyo ama na bado sikuwa nimeoa, mimi kuna msichana niliposa, lakini kwa sasa tumefika katika kiwango fulani cha kuoana. Sasa nafasi kwanza nifanye nini? Nifanye ndoa yangu. Kwamba wewe fanya uamuzi. Katika sehemu hii sasa ni kwamba kuna pingamizi, kuna pingamizi, adversaries. Pingamizi si moja. Pingamizi si moja, lakini pingamizi ni nyingi. Pingamizi ni nyingi zinazotusunguka. Yaani pingamizi zinatusunguka kulia, kushoto na katikati. Yaani hatuna nafasi ya kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Pingamizi kulia, pingamizi kushoto, pingamizi katikati. So umebaki ukishindwa ufanye nini kumpata huyu Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Maana pingamizi katika kila mahali. Lakini Yesu anasema kwamba there is an opportunity. Kuna nafasi. Kuna nafasi hata kama kuna pingamizi, kuna nafasi. Anasema the door is open. Hosea 2 mstari wa 15 inasema nini msomaji? Hosea 2 mstari wa 15. Kuna mlango wa tumaini. Kuna mlango wa tumaini. Na mlango wa tumaini ndio Kristo anakuita, anasema kwamba pita mlango huu wa tumaini ili ukampata Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Hosea 2. Hosea 2:15. 15 inasema nami nitampa mashamba yake ya misabibu toka huko. Okay, sawa. Kitabu hiki kimeandikwa kwa mtazamo fulani. Mke wake Hosea, mke wake alimtoroka Hosea akaenda akawa kahaba. Lipoenda kuwa kahaba, sasa kuna matumaini hapa. Anasema kwamba mke wake hatarudi na ataanza maisha tena mapya. So anasema kuna maisha ya matumaini. Biblia inasema nami nitampa mashamba yake ya misabibu sasa, toka huko. Mke wake nitampa mashamba ya misabibu
toka huko. Toka huko. Na bonde la Akori kuwa mlango wa tumaini. Bonde la nini? Akori kuwa tumaini. Yaani ameweka bonde kuwa nini? Tumaini. Kwa hivyo kuna mlango wa tumaini. Naye ataniitikia huko. Naye atanifikia huko kama siku zile za ujana wake. Asante, kama siku zile za ujana wake, kwamba nitarejesha mambo yote kuwa sawa. Kristo yuko tayari regardless, kando na dhambi zako ulizozifanya. Yesu Kristo anasema kwamba niko tayari, nimefungua mlango wa tumaini, urudi katika maisha yako ya kwanza ya Ukristo. Kuna watu ambao wamerudi nyuma kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale. Kristo bado anakuita. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14 mstari wa 17 kuna mlango wa tumaini, kuna mlango wa imani. Mlango wa imani. Hata mitume walipambana na maisha ya pingamizi katika dunia hii. Walihubiri, kina Paulo walihubiri, wakienda kule pingamizi linatokea katika upande fulani. Wakienda mbele mahali waliacha, pingamizi inaanza. Wengine wanaanza kudhiaki lile neno walilolipokea. Wengine wakasema kwamba hata neno hili halina maana kwetu, so wanapinga. Lakini Paulo anasema kwamba kuna tumaini, ama kuna mlango wa imani. Watu wampokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Hiyo ni mlango wa imani. Kuna mlango katika kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 3, kuna mlango wa kupata neno ama kupokea neno la Mungu. Kupokea neno la Mungu. Yaani Yesu Kristo ameacha mlango wazi ili neno likihubiriwa na neno hili pia likufikie nawe, ubadilike, umpokee Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo kuna mlango wa kupokea neno la Yesu Kristo. Kuna tumaini. Nataka tusome hii. Nataka tusome kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 7 hadi 9. Tafadhali msomaji nisomee. Tafadhali msomaji nisomee. 3 mstari wa 7, 8 na 9. 7 inasema, kanisa la Philadelphia. Kristo anasema nini? Habari kwa kanisa la Philadelphia. Kanisa, Biblia inasema nini? Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia, andika haya. Andika haya. Ndiyo. Kwa habari ya washiriki walio katika kanisa la Philadelphia. Kwa habari katika kanisa la Ngararo. Andika haya. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu. Haya ndiyo anenaye yeye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Aliye na ufunguo wa Daudi. Yeye mwenye kufungua. Wala hapana afungaye. Amen. Yeye afunguaye wala hakuna afungaye. Hakuna atakayefunga. Akishafungua kila mtu. Naye afunga wala hapana afunguaye. Akifunga sasa hakuna atakayefunga. Anaalika watu wote kuingia. Kama hujaingia basi hakuna atakayefungua. Hakuna atakayefanya nini? Fungua tena. Kwa hivyo mlango, kuna nafasi, kuna njoo mwanangu. Amefungua mlango, anasema njoo kakaangu. Amefungua mlango, anasema njoo ndugu yangu. Sema nini? Amefungua mlango. 8 inasema na yajua matendo yako. Anasema na yajua matendo yako. Philadelphia ni kanisa la pili baada ya Efeso. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mlango mbele yako nimekupa uliofunguliwa wazi. Ambao hapana funga. Hamna hata mtu mmoja atakaye aliye na uwezo wa kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Hauna uwezo. Nawe umelitunza neno langu. Ingawa ulikuwa na nguvu ndogo, lakini neno umelitunza. Wala hukulikana jina langu.
eti wala haukulikana jina langu. 9 inasema tazama nakupa walio wa sinagogi. Nakupa nini? Walio wa sinagogi la Shetani. Wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio. Wao si Wayahudi. Ni wapinga nini? Kristo. Bali wasema uongo. Bali wasema nini? Basi kila ambacho tunasema ni kwamba kuna pingamizi. Kwa sababu kuna pingamizi, kuna watakao kuja waseme sisi ni Wayahudi, waumini. Maana yake sisi pia ni waumini, bali si wao, ili wakaja wakawapotosha wasioamini kweli kweli. Sasa tunasema hivi, pingamizi linatoka wapi? Moja, pingamizi linaweza kutoka hata ndani ya familia yako, hata ndani watu wa nyumba yako, wengine watapinga neno hili. Mfano katika familia, mfano Samueli wa kwanza 1:7. Penina hakuwa na mtoto, lakini watu wa familia yake, mke mwenza alimsononesha moyoni mwake, akamfanya kana kwamba atakata tamaa. Lakini ajabu ni kwamba alipoomba, Mungu alisikia maombi yake, akampa mtoto. Kwa hivyo ushindi ukaonekana. Mimi nimesoma Biblia, sijaiona mahali Mungu ameingilia kati na akashindwa. Mungu akiingilia kati anafanya nini? Kwa kweli kabisa utashinda. Mungu akiingilia kati matatizo yako yote, ukiomba Mungu akiingia kati, hakika utashinda. Maana Mungu wetu ni mshindi. Hakika utashinda. Sehemu ya mbili wanasema kwamba watu wakati mwingine wewe mwenyewe soma Petero wa kwanza 5:8. Wakati mwingine jua kwamba wewe mwenyewe unapambana na vita, nafanya bidii ushinde. Petero wa kwanza 5:8 inasema nini? 5:8. Muwe na kiasi na kukesha. Inasema, najua watu wengine wana mapungufu. Inasema muwe na kiasi na kukesha. Watu wengine wana kiasi, hawajui muda wa kuomba, hawajui muda wa kusoma Biblia. Sasa wanasema kwamba muwe na nini? Kiasi. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ambaye ni mshtaki wenu kama simba angurumaye, ameingia kwenu kama simba angurumaye, sunguka akitafuta mtu ammese. Anamtafuta mtu atakayefanya nini? Kummesa. Unafikiri atamesa yule aliyesimama ndani ya Kristo? Atamesa huyo. Atamesa yule ambaye ameshindwa kuingia ndani ya Kristo. Yule ambaye ameitwa kupita mlango akakataa. Sasa simba anasunguka anamtafuta, atammesa nani? Je, utapatikana wapi? Zaburi 41:9 inasema hata watu walio marafiki wako uliowaamini sana watakukata tamaa, watakukata moyo. 41 fungu la 9 inasema 41:9 msiri wangu, tena msiri wangu, your own familiar friend, yule ambaye mnaambiana maneno ya siri pamoja. Msiri wangu, msiri wangu tena niliyemtumaini, tena yule niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, yule aliyekula pamoja nami, ameninulia kisigino chake. Amefanya nini? Ameninulia kisigino chake. Ameninulia kisigino chake. Ameinua. Yani this person is against me. Ananitafuta. Wanasema kwamba katika imani hii hata watu wa karibu nawe, the close friend, kuna wakati atakukana, kuna wakati atakiinua kisigino chako. Soma tu 55 mstari wa 12 tafadhali. Psalms 55 verse 12 to 13.
Aliyetukana kukana, sio kutukana, kukana, si ndio? Aliyetukana, aliyetukataa si adui. Maana kama angelikuwa adui, ningefanya nini? Ningevumilia. Kama angelikuwa adui, ningevumilia. Wapenzi, jua, tambua kwamba maadui wakubwa ni wale walio karibu nawe. Adui wa Injili, adui mkubwa wa Yesu Kristo hakutoka mbali, bali alikuwa mmoja wa wanafunzi wake ambaye ni Judas. Yaani yule aliyejitukuza juu yangu. Si adui aliyenichukiae. Kama ni hivyo ningejua, ningejificha. Maana najua ni adui. Lakini je, kuna siku utajificha juu ya rafiki yako? Utajificha wapi? Maana ni msiri, anajua, anakuelewa. Sasa mwandishi anasema hivi, kama ningelijua ni adui, ningejificha, maana najua ni adui. Lakini ni yule aliye karibu nami zaidi ndiye anayeinua kisigino kutaka kuniangamiza. Bali ni wewe. Anasema bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, yaani niliyejuana naye sana, ndiye amekuwa nini? Adui. Sasa Kristo anasema kwamba nimefungua mlango, ingia, maana hata adui yako sasa atoki mbali, bali adui yako ni yule rafiki wako, yule unayemtegemea sana, ndiye adui wako. Tunataka kusema nini? Tuombe Mungu hivi. Enta 18 mstari wa 29. Hii ni ombi. Hebu omba Mungu hivi. Tafadhali hebu soma hiyo. Zaburi 18 mstari wa 29. 29 nasema. Hii ni ombi. Maana kwa msaada wako. Anasema maana kwa msaada wa Mungu sasa nafuatia jeshi. Sema vizuri. Maana kwa msaada wako. Maana kwa msaada wa Mungu nafuatia jeshi. Nafuatia jeshi. Kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Naruka nini? Ukuta. Kuta. Nisome katika this different fashion. 18 verse, nasema 18 verse 9, si ndio? 29. 18 verse 29 inasema hivi. 18:29 katika tafsiri hii Biblia inasema hivi. 29 inasema for by you I can run against troop. Troop, kikosi cha jeshi. I can run against them. By my God I can leap over a wall. Yaani kwa nguvu za Mungu nitaweza kuruka na kushinda maadui na kushinda pia jeshi ama kikundi cha jeshi, maana niko pamoja na Kristo Yesu. Na jeshi la Yesu, jeshi la Mungu hakika ni washindi siku zote. Jeshi la Mungu ni washindi siku zote. So tunachoomba ni nini? Victory. Tunaomba ushindi. Tunaomba ushindi katika pambano kuu. Tunachoomba ni ushindi katika pambano kuu. Tunaomba ushindi kwa njia gani? Kwamba sisi tayari tuko ndani ya vita. Sisi tayari tunapambana na mambo mema na mambo mabaya. Hiyo ndio tunapambana nayo. Na tulisema jana vita yetu si kati ya mwili na roho. Si kati ya nyama na damu. Ni kati ya pepo mbaya. Mafundisho potofu tunapambana nayo. Tunapambana na mambo yasiyoleta utukufu kwa jina la Kristo Yesu. Ndio tunapambana nayo. Ndio anasema kwamba sisi tuko ndani ya pambano, tunapambana. Lakini Mungu amesema kwamba kwa sababu mnapambana na ninajua kwamba mtashinda, nimefungua mlango ya ushindi. Yesu anasema nimefungua mlango wa nini? Wa ushindi. Je, utapita mlango huo ukapate kushinda katika vita hii ama utapita mlango mwingine? Yesu anakualika. Anasema tafadhali nakuomba pita kwenye mlango huu. Nimefungua mlango uko wazi.
wasomaji waimbaji tafadhali. Tunamaliza ile wimbo wetu. Mlango uko wazi. Sasa je, utapita? Kuna watu ambao wameshikwa, wameshindwa kupita mlango na mlango uko wazi. Unajaribu kupita. Nakumbuka siku moja mwanasiasa mmoja alikuja kanisani wakati wa makambi. Mhubiri aliyehubiri akahubiri kwa nguvu na roho wa Mungu kashuka ukamgusa yule mwanasiasa. Na yule mwanasiasa alikuwa ni mtu mkuu katika serikali. Na huyu mwanasiasa, kwa sababu wanasiasa wana sijui watu tunawaita nini, sijui escort ama ni marafiki. He have a big team. Mwanasiasa akitembea ana timu yake, ana advisors, ana team, ana sijui tunaita PA, personal assistant. So huyu jamaa aliposikia wito wakati pasa alipohubiri na akatoa wito, huyu jamaa mwanasiasa akaguswa na neno la Mungu. Na alipoguswa na neno la Mungu aliamuka, alinyanyuka akielekea mbele wakati pasa alitoa wito. Bupita kama mwanasiasa. Bupita hapa kama mwanasiasa. So huyu ni mwanasiasa, neno lilihubiriwa na neno lilimgusa. So pasa akiwa huko anatembea, alafu yule personal assistant akamshika hivi, akamrudisha. Akamrudisha na akamketisha. Akamketisha. Tayari mwanasiasa aliona mlango wazi, lakini pingamizi likafanya nini? Likajitokeza. Mwanasiasa karudishwa, akaketishwa. Na mpaka wa leo huyo mwanasiasa hajawahi kumpata Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Je, wewe ni nani atakaye kushika nguo usije ukatoa maisha yako kwa Kristo? Mlango huu wazi. Na wanaimbaji wanaimba hivyo. Mstari wa 2. Naimba mstari wa 2. Je, ni nani atakaye kusuia wewe usipite hiyo mlango? Kristo amekuita, anasema njoo mwanangu, mlango uko wazi. Ni nani yule atakaye kusuia usipite hiyo mlango? Mlango huu wazi, waokolewe maskini na matajiri wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi. Kama umeona hiyo mlango, tafadhali njoo mbele tupite hiyo mlango pamoja nawe. Kwangu wazi, wazi kwangu. Na kualika kama umeona hiyo mlango uko wazi, tuombe tukapita pamoja nawe. Mlango wazi. Tunaimba stanza, tunaimba mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali amana yao. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu. Okay, uzuri jana tulitoa mwelekeo, juzi jana tulitoa mwelekeo. So unaposikia sauti ya Mungu, elekea mahali unapostahili. Tulisema jana upande huu ni wanakwaya, tunaombea wanapigana, wanapambana katika pambano kuu. Hapo mbele ni wale washiriki ambao wanajua kwamba wako ndio katika safari, lakini wanataka maombi ya kushinda katika vita. Wanakwaya mkono wangu wa kushoto kwa wale wageni, tunakuja hapa. Wanakwaya wote mnakuja hapa, tunafanya maombi. Sasa hapa katikati ni wale ambao hawajabatizwa lakini wameona mlango ni wazi, nao wanataka kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Maana mlango uko wazi. Kabla tujaimba ubetu wa 4. Tusonge kabla tujaimba ubetu wa 4, na tafadhali mnapunguza base, mnainua soprano juu kidogo. Tafadhali mnasonga mbele kwa sababu kuna kamera
Usiende nyuma ya kamera. Just come front of the camera. Tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu hushinda, tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, wazi kwangu, wazi kwangu. Aya, nafikiri tukirudia kuimba chorus tafadhali. Naamini kila mtu amesimama mahali panapostahili. Wanakwaya mnasimama mahali mnapostahili. Na sijui, naamini wanakwaya hawaogopi kusimama in front of the camera. Naamini wanakwaya hawaogopi kusimama in front of the camera. Na naamini pia washiriki, they don't fear to stand in front of the camera. Maana wanashuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mlango uko wazi na nimeamua pia nitapita huo mlango. Tunapowaombea wanakwaya wapambane washinde vita. Tunapowaombea washiriki wapambane washinde vita. Na kikundi hiki changu ambao ni darasa la furaha, tutaombea pia. Kesho tutakuwa na ubatizo. Na kesho tukiwa na ubatizo, Mungu atusaidie tumpokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Na kabla hujadhihirisha ndani ya maji, Mungu tunaomba kwamba awabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amen. Ndio mkiingia ndani ya maji ni kudhihirisha kwamba tumempata huyu Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Basi ningependa kualika wachungaji kadhaa waje hapa mbele. Pastor Nasiai kaa hapa karibu nami. Then niite pastor moja tafadhali. Pastor moja tafadhali. Hapa tulibahatika tuko na pastors wengi. Pastor Nyakundi Junior aliondoka kweli? Kama Pastor Junior Nyakundi aliondoka. So kwa sababu Pastor Nyakundi retired but not tired, pia ataombea kikundi hiki cha wanakwaya. And then pastor wa district aombee hii kikundi ambao kesho watampokea Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Atawaweka mikononi mwa Mungu. Nami niwaweke kikundi hiki cha washiriki wanapoendelea kupambana washinde vita. Maana watashinda kwa damu ya mwana kondoo. Na hivyo ndio tulisema jana. Asante sana mchungaji. Alafu kuna maombi maalum ambayo tutafanya, na hiyo maombi maalum tutaenda kwenye chumba chetu pale, tutafanya hiyo maombi maalum. Kuna kijana ambaye tunataka kuombea, kuweka mikononi mwa Mungu. Hiyo tutampeleka katika chumba chetu huko na kufanyia maombi speciali. Kwa hivyo hii maombi tutaomba hapa, tukimaliza moja kwa moja tutaenda kule kufanya maombi ya mwisho pamoja na wachungaji. Hiyo ni maombi speciali. Tutaenda kwenye room yetu, tutafanya maombi speciali kwa yule kijana ambaye tumeletewa. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, Mungu mkuu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe leo na hata milele. Asante kwa umbali wa maisha ambao umetutoa. Asante kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekufa juu ya msalaba, akafungua milango ya wokovu wetu, na sisi tupatie nafasi. Roho zetu ambaye ni ngumu utuondolee, tukubali kuingia katika hiyo mlango. Naomba kwa minajili ya wanakwaya. Wanakwaya ni wahubiri wa kwanza kwa sababu wanahubiri katika sauti nyingi. Baba, wana majaribu mengi. Waondolee vizuizi vya kila namna. Unajua ya kwamba hata shetani alikuwa ni mwimbaji mkubwa, lakini akaanguka kwa sababu ya kiburi. Baba, hiyo historia isirudie kwa wanakwaya, bali tuweze kunyenyekea tunapokuimbia, tukuimbie kwa kweli na kwa roho,
Ili ndio ombi letu na tunaomba kwa jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Pamoja na haya, Mungu wetu wa mbinguni, twaja mbele zako mchana wa leo kukushukuru kwanza kwa kipaji cha uhai ambao unaendelea kutupa. Asante kwa ukarimu wako tangu tuliposaliwa mpaka siku ya leo. Asante pia kwa sababu umetuongoza tangu makambi ya mwaka uliopita, ukawa mwema kwetu, ukatushika mikono, tukatembea milima na mabonde, lakini Baba ukatuwezesha kufika katika makambi ya mwaka huu. Mbele yako Baba, kuna watoto wako ambao wamejitolea ili kumwaibisha shetani kesho kwa njia ya ubatizo. Hebu kwa njia ya kipekee Baba uwapokee, uwashike mikono, uwabatise na Roho Mtakatifu ili kesho wanapobatizwa na maji wawe wamekubalika katika kiti chako cha enzi. Saidi sana hata nasi ambayo tulibatizwa kitambo, twazidi kukuomba ya kwamba utubatise na Roho Mtakatifu siku baada ya nyingine. Maana shetani, japo mlango umefunguliwa wa wokovu wetu, amebaki nyuma kutushikilia ili tusiingie katika mlango huo. Hebu Baba, ushindi ambao ulimshinda msalabani uwe ni wetu na utushindie kuanzia leo na hata milele. Ili mwisho wa safari tuseme hakika wewe ni Mungu uliyetupenda, ni Mungu ambaye umekuwa pamoja nasi, umetupigania na tumekuwa washindi katika safari hii ngumu yenye shida na majaribu. Tunapomalizia kipindi ya makambi ya mwaka huu, hebu Baba utupokee na unakili upya majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Ndilo ombi na tumaini ifike ulipo, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mtakatifu Mungu wetu uliye juu mbinguni, tumekuja kwako Mfalme. Asante kwa kututumia kama vyombo vyako. Asante Mfalme, maana watoto wako wameitikia wito wako. Tunaomba kwa minajili ya washirika wa kanisa ambao walikwisha kubatizwa. Mungu, linda imani yao. Na asante Mungu wetu, maana watashinda. Maana Yesu Kristo alishinda msalabani na aliahidi kwamba kwa damu yake uliyomwagika msalabani pia tutashinda vita ya dunia hii. Asante Mungu, maana utatushindia. Tunaomba kwa minajili ya hawa watakupokea kwa njia ya ubatizo na watakuwa watoto wako. Wabariki kwa njia pekee. Na yule kijana Mfalme ambao yuko mbele yetu hivi sasa, noni mwako, maana ushindi wote utoka kwako, na tunajua kwamba Mfalme utatenda miujiza katika makambi haya. Ndilo ombi letu. Upidi wote tafadhali njoni hapa tufanye maombi ya kipekee kwa sababu ya kijana huyu. Njoni hapa mbele tafadhali vijana, wachungaji wote tutasimama hapa. Tutasimama hapa, njoo kijana wangu. Alafu baada ya maombi sasa haya, wachungaji tafadhali tunaomba muja hapa mbele. Mwana mchungaji tafadhali njoo hapa mbele. Naanza na pastors na elders. Pastors na elders, tuna maombi ya kipekee ambao tutafanya hapa hivi sasa. Nikipenda kuoita elders wote. Kijana huyu ameletwa na mama yake, anahitaji maombi ya kipekee. Umeona ni bora leta hapa ili Mungu wa mbinguni aweze kumweka huru kijana huyu. Mungu wa mbinguni aweze kumweka huru kijana huyu. Asante mama kwa kukumbuka kwamba hapa ndio kuna msaada. Hapa ndio kuna Kristo Yesu. Na kila tendo baya Yesu Kristo ataliweza. Hiyo ndio sababu tunapiga magoti wote hapa hivi pamoja na wachungaji. Tutapiga magoti kijana wangu pamoja na mama kukuweka mikononi mwa Mungu. So wachungaji tutamshika kichwa, tutamuombea, maana huyu pia ni kiumbe cha Mungu na alimuumba kwa sura na mfano wake, lakini shetani anataka kumtumia. Sasa leo hii tunamuombea ili Mungu amweke huru kweli kweli. Pastor Nasiai. Baba na Mungu ishie mbinguni, mchana wa leo, siku ya leo, masaa haya ya mchana, tumekuja kwako tukiwa na wingi wa shukrani. Asante kwa kipaji cha uhai na asante kwa afya nzuri kimwili na kiroho. Kijana huyu ni mtoto wako. Amen. Unamjua tangu kusaliwa kwake mpaka leo. Amen.
hebu majaribu ambaye shetani amemuingiza ndani yaweze kumtoka katika jina la Yesu. Amen. Ili atakapoondoka mahali hapa aseme hakika umekuwa pamoja naye. Amen. Na zaidi sana umfungue awe huru, na hata wazazi wake wawe huru, na jirani na wote ambao wanamkaribia pia waone ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ushindwi na jambo lolote. Amen. Mapenzi yako yatendeke katika maisha yake kuanzia leo na hata milele. Ndilo ombi na tumaini ifike ulipo, ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Baba na Mungu wetu uliyesiumba mbingu na nchi na vyote vijasavyo, ulimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wako, ukiwa na kusudi la mwanadamu kuishi kulingana mfalme na jinsi utaratibu wako jinsi ulivyo. Kijana huyu kwa njia ya kipekee mfalme na mkabidhi mkononi mwako. Unamjua tangu alipozaliwa, na kusudi la kuzaliwa kwake mfalme ni kuishi kulingana na matakwa yako Mungu wetu. Tunaomba kwamba shetani asipate nafasi ya kuingia ndani ya maisha yake. Maana mfalme ulikuwa na kusudi alipozaliwa aweze kuwa mtu wa maana, aweze kuwa mtu wa msaada katika jamii, katika familia na hata katika kanisa lako. Maana kila kiumbe ulimuumba kwa sura na mfano wako. Kwani shetani alipata wapi nafasi ya kuingia ndani ya mioyo ya watoto wako ambao uliwaumba kwa sura na mfano wako? Mungu, tunaomba kwamba shetani usimruhusu hata nukta moja asiguse maisha ya kijana huyu. Leo hii mfalme tumeliita jina lako, tukijua kwamba wote walioita jina lako mfalme uliwashindia kwa damu yako uliomwaga msalabani. Sasa kijana huyu pia mfalme, tunahakika kwamba tunatangaza ushindi wake, aweze kushinda mfalme. Na hata mfalme tunaomba basi ajitolee, ampokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake kwa njia ya ubatizo. Mfalme, batiza kwa njia ya Roho Mtakatifu, ndipo atakapoingia ndani ya maji adhihirishe kwamba ni mtoto wako. Bariki mama yake, bariki ndugu zake, bariki kila moja mfalme, maana ni mtoto wako. Na hilo ndilo ombi letu kupitia kwa jina kula mwanako Yesu Kristo tumeomba kwa kuamini. Amen. Asante sana. Sasa wewe tutaenda na wewe bado kule katika chumba chetu. Tuendelee kumwombea. Asante sana. Sasa tutatoa mwelekeo pastor. Asante. Baada ya kupokea chakula cha kiroho, baada ya kupokea chakula cha kiroho, tutakuwa na soko huru kidogo ya sadaka mbichi. Kwa hivyo wale wote ambao mlifanikiwa mkaleta sadaka mbichi, tunawauliza muweze kusileta hapa mbele ili tumalize shughuli hiyo. Leo ni siku fupi, na baada ya kwenda lunch tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo sijui hata kama giza litaifunika dunia, Bwana ameshatupa ushindi, sisi tusiogope. Tuondoke tuangaze utukufu wake ujuu yetu. Sasa we utukufu wa Bwana umekuzukia, hata kama giza limefurika dunia, Bwana ameshakupa ushindi, usiogope. Ondoka uangaze utukufu wake ujuu yako. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa. Kwangu nina
mahali pa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Inuka uangaze, nuru imekujia. Wamelala usingizi walinzi wa Sayuni, giza nene limesogea, jamani muda waisha. Inuka mlinzi